Right. Asante sana. Oh, maridadi pozi tena pozi kibisha. Na dugu brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi wataazamaji. Oh, ni kwa disaini moja maridadi tena zaidi bishi. Oh, na kisha timebasi tunakuingiria kwenye ruti za introduction. Ni picha umeandaliwa basi na jamaa kwa jina lake kamili basi ni Rajni. Rajni aliyekuandalia kihidi kama vile kabari this time rounda anakuandalia kwenye picha darba daba dilotaito kamili la horror cinema ni kwenye ruti zama introduction ni kwenye ruti mtazamaji basi zama introduction mwanzo mwanzo wa cinema huku title ya cinema kamili likiwa hapa barishika basi ni daba dilotaito kamili la horror cinema. Kisha hatimaye basi mtazamaji na kusafirisha na kuchomua pahali na ambapo ulipo na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa India zaidi Mumbai City. Sikiza, na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa India, upande wa Mumbai City. Endapo kuna commissioner kwa jina la commissioner Prisi na babasi anajulikana kama vile commissioner Aditya Aruna Sarama. Na babasi amekuwa kiangamiza waraguzi wote ama ukipenda waharifu wote yani huku mtaani zaidi hapo upande wa Mumbai City. Kesho anaua muuza bangi. Kesho we basi anaua hapa barashika basi jambazi wa kulipwa. Ina maana mtazamaji upande wa Mumbai City wanauawa moja baada ya mwingine. Na mwenye basi namba yani anasababisha haya ni commissioner kwa jina Aditya Aruna Sarama. Commissioner Aditya Aruna Sarama amekuwa sasa akiangamiza watu mpaka waandishi wa magazeti wakaanza kusema huenda huyu mtu basi amekuwa mwenda wazimu. Mwanzo kukicha ameua watu. Kesho yake basi unasikia ameua watu lakini wenye namba wanaua ni magaidi. Lakini mtazamaji kubuka hakuna pahali na ambapo sheria inasemaga atiue. Sheria inasemaga ukiwa polisi kamata mtu mpeleke kotini afugwe. Unaona? Mpeleke kotini aweze kuhukumiwa akipatikana na hatia basi anyongwe ama aweze kufungwa. Lakini sasa Commissioner Aditya Aruna Sarama, Commissioner Aditya Aruna Sarama yeye amekuwa akiua. Kesho yake basi unasikia amemaliza watu kayole. Leo unasikia anaua watu Dadora. Ina maana Aditya Aruna Sarama akatajwa hapa brishika basi kwa maana kwetu yeye ni kama mwenda wazimu. Watu wakaanza kusema huyu mtu kulingana na venye ambavyo basi anaangamiza watu ni kama basi amekuwa na kichwa kisicho timamu. Evening here gatalan similarity here brother. Sasa kuliweza kuitana mkutano. Vikosi vya kimagaidi wadozi wa magaidi waliweza kuitana mkutano. Elewa wadozi wa magaidi mtazamaji wengi wao wanakuaga ni mapolitician. Sasa waliitana mkutano wakaulizana huyu mtu ataua watu mpaka saa gapi? Kazi yake inafani kukamata mtu ampeleke ndani aweze kuhukumiwa. Lakini sasa makosa ni kuwa huyu mtu ni kuua anaua. Ni kuwa kuna gaidi fulani kwa jina la Junge. Junge aliweza kujirecord akiambia Commissioner Aditya Aruna Saram ati kama yeye ni mwanaume akuje amuue. Na mtazamaji unasikia Commissioner Aditya Aruna Saram kama wewe ni gaidi akikuona kitu ya kwanza inakuwa ni kukupiga risasi kisha hatimaye anaanza kukuuliza maswali. Kitu ya kwanza inakuwa ni kukuua kisha hatimaye anakuuliza maswali. Sasa uniambie mtazamaji mtu ameuawa atajibu namna gani? Lakini sasa kuna gaidi kwa jina Junge. Junge amejifanya kichwa akamditi Aruna Saram. Sikiza, akamprovoka Commissioner Aditya Aruna Sarama. Junge mwenyewe anakuaga gaidi. Nuna, ni gaidi ni mtu muuzaji wa bangi basi huku mtaani. Ulele yaye. Anakuaga muuzaji wa bangi hapa barashika basi huku mtaani. Sasa wakati alisikia kuna polisi na ambaye anaua watu, yeye akaweza kuprovoke yule polisi na akamwambia kama yeye ni mwanaume akuja muangamize. Sasa kumbe kuna pahali kulikuwa na birthday ya moja kati ya magaidi. Wakati Junge alionekana hapa, akaambia wewe hauwezi ukakuja hapa. Ai neke. Motoanyo yalimkataza akamwambia bado. Kini anamuuliza, "Ai bona nisikuje?" Kabua wewe. Uliprovoke Commissioner Aditya Aruna Saram. Na obvious Commissioner Aditya Aruna Saram atakutafuta akuue. Sasa ukikuja hapa karibu na sisi, ujue tutauawa pamoja na wewe. Moto wale na kutoa hela
wake kuo. Cheki, sasa mtazamaji Motonyoi. Motonyoi anaambia mdozi wake, huyu mtu akikaa hapa, Commissioner Aditya Lunasalama atakuja na atuangamize sisi wote pamoja. Kwa hivyo ile kitu mzuri na babasi tunafaa kufanya ni kumwambia Junge atoke aende. Junge akauliza, kwani mnakuaga waoga aje? Mpaka wewe mzee mkubwa hivi uko na uoga na ati wewe ndiye mdozi wa haya magaidi? Muoga wewe. Mtu muoga. Au sita mdozi watu muoga. Okay, sina ubaya. Kama mnataka nitoke niende, well and good, nitatoka niende. Lakini mtazamaji yule mdozi akasema, "Ke, majambazi wanafaa kusaidiana wakati mwenzao wako na nini? Mwenzao kana taabu. Kabwa mkubwa, huyu mtu tukijaribu kumsaidia, tutakufa kifo na boss sio yetu." Mdozi akasema milango zifungwe. Hata huyu mdozi anataka kuona huyu Aditya, Commissioner Aditya Lunasalama, kwani yako na nini? Sasa mtazamaji, watu na ambao wako kwa ile birthday, wanaiba mziki, lakini wanaiba wakiwa cheki. Cheki, wanaiba wakiwa na wasiwasi. Wewe, simucheze mziki. Happy birthday. Cheki, wengine ni kulia wanalia. Mwanzo wanajua zikakatwa. Oh, makusha. Nguvu za umeme zikakatwa, kisha Commissioner Aditya Lunasalama akaanza kupita upande wa juu disaini kama hiyo shasha. Mimi, mkania bia ati nikuja ni wawe kama mimi ni mwanaume. Okay, dia huyu sasa mimi nimekuja. Dia huyu sasa mimi nimekamu. Na nimekuwa this time around nikiwa sitaki mchezo. Namtaka Junge. Junge, na gaidia yote mwingine nambe ako karibu na yeye. Nikupenda mutapenda. Commissioner Aditya Lunasalama. Commissioner Aditya Lunasalama. Namba basi jina lake kamili mtazamaji basi ni Rajni. Rajni ndilo jina lake kamili. Kumbuka kuandaa picha kama vile Kabali, akakuandaa picha kama vile hapa barashika basi Kabara. Huyu Commissioner Aditya Lunasalama. Sasa hawa walimzingira. Lakini kidogo hivi alichomoa uswali na kisha timabasi akawakatakata star kama hiyo kuamaliza. Commissioner Aditya Lunasalama. Commissioner Aditya Lunasalama. Kuwaona sasa wale magaidi wote kando. Mimi, munasikia vanya squeeze mimi ni mubaya. Alafu mtu anajirekoda kisema kama mimi ni mwanaume nikuje ni muue. Hakuaja. Hako wapi huyo Junge? Manze mtazamaji nakwambia, unagongwa, unabounce. Unawekelewa, unabounce. Commissioner Aditya Lunasalama. Commissioner Aditya Lunasalama. Yani mtazamaji unagogwa vita, vita mpaka na yani vita na bahata haina jina. Junga mwenye alikuwa anajijaza akaanza kujificha na mwenzake. Commissioner Aditya Lunasalama. Wakati aliona venye Aditya Lunasalama ni mudedri, akaanza kujificha. Ndio huyo Junge. Joeli Gato. Oyeyai. Joeli Gato pigwa marisasi. Faoro Kanyeki. Faoro Kanyeki. Kwanza Faoro Kanyeki aliona moto. Faoro Kanyeki aliona moto. Ni wakati polisi wengine wanafika, already tayari basi commissioner ameweza kufanya majambos, akawatandika wale magaidi. Na wengi wao basi wakakamatwa. Na wengi ni wenye nabo basi wameuawa. Wengi mtazamaji ni wenye nabo wameuawa. Ebu imagine mwanaume mmoja anafanya hawa wanaume wengine wote wapige magoti. Ina maana huyu waya ya umeme bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Lakini sasa mtazamaji, huyu Commissioner Aditya Lunasalama ai aliua watu sana. Aliangamiza watu sana. Kwa hivyo kukatumwa basi yani kukaweza kutengenezwa kamati ya kuweza kuchunguza huyu mtu ni kwa nini basi anachukulia sheria yeye mwenyewe na anaua watu venye na ambavyo anataka. Licha na kwa yeye ni polisi, bona aue watu venye na ambavyo anataka. Sasa polisi na wao wakisikia kuna watu na ambao wanakuja kumchunguza Commissioner Aditya, wanajifanya ati vile vile wao waliumia. Sasa cheki hawa. Haya, huyo amejifuga ati amevujika shingo na hata hajakuwaruzwa. We, umeumia wapi? Ai, mimi mkubwa nimeng'olewa kichwa. Commissioner. Yani, unaita mpaka polisi wakuja hapa wakutetee baada ya wewe kufanya mauaji. Akaabua tumeweza kutengeneza commission. Kumeweza kutengenezwa kikosi cha na ambacho kitaweza kukuchunguza. Kikosi cha wana CBI kitaweza kukuchunguza. Akaabua okay, uchunguzi na bomu unafaa kufanya, unafaa kuandika venye mimi nimesema.
Adikeni chanya mimi nasema. Kaulizo unajua ni nani unaogeresha wewe? Unajua ni nani unaogeresha ama ni kuogea tu unaogea? Kujaribu kufanya kitendo kama hicho, mutafugwa. We, polisi, zima CCTV. Fasta CCTV zimwe. Okay, hebu zimeni yo CCTV mara moja. Okay. Ati unaniuliza kama najua huyu ni nani? Wewe unanijua mimi ni nani? Mimi ndiye yule mtu anauaga mtu nikitaka. Akabu juu ukiendelea kutandika watu hivi. Hii ni makosa. Okay. Nao wenye nabo wanaua watu wanafaa kuwa wakifanya makosa. So mimi nikiwaua sio makosa nafanya. Polisi, chukueni possession. Mark time. Polisi watu wakachukua mapozisyon stara kama hiyo. Wewe, rudi nyuma kidogo, piga risasi juu. Ikapigwa juu. Wewe na wewe. Karibia. Kisha, asanta. Eni, munakuja kuchuguza nani? Sasa wakati mama aliona hivyo, enyewe akakubali ripoti na ambao jamaa wetu, yani imeandikwa na jamaa wetu. Akaambia umetumwa na kikosi cha CBI, enda uwapatie hii ripoti na uambie mimi ni mtu mzuri sana. In fact hao watu wanasema ati ni mimi nawaua, wao ndio wenye na ambao wanajiua kisha wananiwekelea. Sasa mama anashindwa. Utasemaje ati unaua watu alafu wanakuwekelea? Watakuwekeleaje wakiwa wamekufa? Watakuwekelea namna gani wakiwa wamededi? Namna gani wewe commissioner Aditya Aruna Sarama? Namna gani wewe? Ala! Lakini mtazamaji Aditya, commissioner Aditya Aruna Sarama anafanya hivi, kunacho kitendo na ambacho, yani kunacho kitu na ambacho kinafanya aweze kufanya vitu zake star kama hiyo. Kumbe huyu mama anamjua vizuri sana basi commissioner Aditya Aruna Sarama. Na yeye alikuweko wakati na ambapo commissioner aliweza kuchomolewa upande wa New Delhi, akaletwa hapo upande wa Mumbai. I heard he is mentally disturbed. Yeah, kuna ripoti za kuaminika kwamba na kwati huyu mtu kona stress disorder. Unaona? Kunazo ripoti za kuaminika kwamba na kwati huyu mtu akona stress disorder. Sasa mama akaanza kuelezea. Kwamba na kwati wakiwa upande wa New Delhi, commissioner Aditya Aruna Sarama walikuwaga na bintie kwa jina Vali. Sikiza, mama akaanza kuelezea kwamba na kwati commissioner Aditya Aruna Sarama akiwa upande. Na kwa hivyo mama akaendelea kuelezea kwamba na kwati jamaa wetu wakiwa upande wa hapa barishika basi New Delhi aliweza kuitagwa na wakubwa wake, akafahamishwa kuna gaidi frani na ambaye hapa bishi serikali imekuwa ikimtafuta. Mwanzo miaka 27 iliyoweza kupita, huyu mtu alikuwaga mraguzi wa madawa za kulevya. Na wakati polisi waliweza kujua pahali na ambapo walipo, wakaelekea kwa territory zake. Lakini akateketeza polisi wakiwa uhai. Sikiza, akateketeza polisi wakiwa uhai. Na kutoka leo hiyo, yani kutoka siku yenyewe hiyo, raia na wao wakadharau polisi. Na magaidi wakawa wao ndio wenye kusema. Na sasa hivi Mumbai kumeharibika sana. Mwanzo polisi hakuna mtu na ambaye anamheshimu. Magaidi ndio kusema. Tazamaji nataka ushike. Miaka 27 iliyoweza kupita, kuna gaidi na ambaye aliweza kuteketeza polisi. Polisi na ambao walikuwa wameenda kumkamata kwa territory zake. Na ni gaidi mraguzi wa madawa za kulevya. Wakati aliteketeza wale polisi, polisi wakanyimwa heshima na ikasemekana kwamba na kwa polisi ni gote. Kwa hivyo polisi wakawa hawaheshimiki tena. Na uraguzi wa madawa za kulevya ukaongezeka sana upande wa Mumbai. Kwa hivyo jamaa wetu wakafahamishwa, tunakutuma upande wa Mumbai ukiwa kama commissioner. Sikiza. Tunakutuma upande wa Mumbai ukiwa kama commissioner. Tunataka uende ufagirie waraguzi wote wa madawa za kulevya. Na haja mweto akamwambia mdozi wake na kuaga na condition 3 peke yake. Ukinipatia kazi unafaa ujue pia mimi niko na condition. Condition number 1. Usiwahi niambie niwachane na kazi kabla sijamaliza. Condition number 2. Usiwahi niambie ninyoe devu. Hiyo ndio kazi namba. Yaani hizo ndizo condition namba za mimi nakuaga na. Na kwa hivyo wakachomoka New Delhi na wakaelekeaga upande wa Mumbai. Lakini mama akafahamishwa bintie commissioner Aditya Aruna Sarama
amekufa hivi majuzi juzi. Sikiza, ati bintie Commissioner Aditya Runasarama amekufa hivi juzi juzi. Mama akae akaendelea basi kuelezea baada ya jamaa wetu kuweza kupigwa transfer na akaletwa upande wa Mumbai. Sasa sisi tunaona baada ya kupewa transfer akaletwa hapo upande wa Mumbai. Alipata kuwa amegojewa vizuri tena zaidi basi na kikosi kizima cha wanapolisi. Na akapata amegojewa basi na kikosi kizima cha wanapolisi jamaa wetu Commissioner Aditya Runasarama. Commissioner Aditya Runasarama. Na hapa kuna jamaa fulani kwa jina Kaushika. Anamfanyia kazi Commissioner Aditya Runasarama. Na kazi yake huyu Kaushika ni kuhakikisha kwamba na Commissioner hajakasirika. Akabu unaona huyu, huyu ni binti yake anaitwa Vali. Vali ndiye alinipea kazi. Na unaona Commissioner kuna safrani amevaa kwa mfuko. Yaani kwa mkono. Akikasirika Vali anaona kwa simu yake. Akiona Commissioner amekasirika, anatoa pesa kwa akaunti yangu, anaweka kwa akaunti yake. Anatoa pesa kwa akaunti yangu, anaweka kwa akaunti yake. Wakati Commissioner amefurahia, anatoa pesa kwa akaunti ya Commissioner, anaweka kwa akaunti yangu. Yeah. Hey, hiyo ni mzuri sana. Ai, mzuri kitu gani na huyu mtu hakuna siku utawahi mpata akiwa amefurahia. Kila siku anakuaga amekasirika. Sasa mimi nakuaga basi mtu kusota kusota. by the way, sina mutu, sasa alianza kukatia polisi. Cheki naye polisi kujipatia shughuli. Cheki polisi kujipatia. Wewe, na kale kama una polisi ni karembo. Wewe, polisi akajipea shughuli. Unanikatia namna gani na wewe unakaa matejo? Lakini wakati jamaa wote walifika hapa, akapata woi, polisi wote wanahuzunika. Kwani kuna nini? Ndipo aliweza kuuliza nini kinaendelea. Akafahamishwa kwamba na kweti binti ya Deputy Chief Minister. Binti ya Deputy Chief Minister ametekwa nyara na kikosi cha kimagaidi. Sikiza. Ati binti ya Deputy Chief Minister ametekwa nyara na kikosi cha kimagaidi. Na sasa makosa ni kuwa yule Deputy Chief Minister ametoka na wazimu na anapatia polisi pressure watafute binti yake. Na anapatia polisi pressure waweze kutafuta binti yake na waweze kumuokoa. You will have to take charge. I'm already in charge. Kwa hivyo jamaa wetu akaamua sasa kwenda kutafuta binti yake Deputy Commissioner. Yani Deputy Minister. Ala, sikiza. Kuna manze fulani ametekwa nyara. Yule manze babake ni Deputy Chief Minister, ni mtu na ambaye basi yako na mamlaka kwa serikali. Na kwa hivyo jamaa wetu kibarua chake ilikuwa basi ni kwanza kuchunguza story kuhusiana basi na yule manze, binti yake nani? Binti yake basi yule minister. All right. Na kwa hivyo jamaa wetu akakuingilia majumbani kwa kina manze. Akatazama picha za watu wote na ambao basi wanatembeaga na manze. Pooja Gupta Neha Chopra akaulizia kila kitu kuhusiana basi na huyu manze na babasi ametekwa nyara. Mzee akamwambia mimi sitaki kujua venye unataka kujua. Bora uniletee binti yangu. Mimi nataka kujua pahali binti yangu alipo. Otherwise mimi sitaki story migi, hadithi migi sitaki. Kwa hivyo wakaanza kuchunguza marafiki wa akina manze. Elewa manze ni mtoto wa tajiri. Kwa hivyo pia marafiki zake wanaweza wakatumiwa kumteka nyara ili waweze kuitisha pesa kutoka kwa watu wa familia yao. Kwa hivyo watu na ambao wanatabiaga na yule manzi wakaanza kuchunguzwa. Unaona? Wakaanza kuchunguzwa. Ikasemekana mamanzi na ambao huaga wanatabia na yeye wametekwa nyara pamoja. Huaga anatabia na mamanzi wawili na wametekwa nyara pamoja. Ala, kisha ikasemekana huyu manzi bintie minister, bintie deputy chief minister. Kwani diskunte maono na matro pamoja. Alinunua kiatu. Erewa polisi mtazamaji wanafanyaga uchunguzi juu chini. Zaidi especially kama mtu ni mtoto wa tajiri, wanafanyaga uchunguzi, wanachunguza mpaka ni wapi waga anaenda kukula, akikula wanakulaga na akina nani, ni nani wanampatiaga maji ya kunywa, ni kwa nini wanampatiaga na vitu kama hizo. Ndipo wakachunguza, wakaona hapa kuna nini? Kuna receipt ya viatu. Wakapiga simu kwa duka na Bobanse aliweza kununua ni aliweza kununua kile kiatu. Akadai kiatu na ambacho kiliweza kununuliwa ni unisex, kinaweza kikavaliwa na mwanaume ama mwanamke.
akauliza mamake yule mtoto. Seven. Mtoto wako anavaaga kiatu namba gapi? Saba. Na kiatu cha nyamazi alinunua sio namba saba. Kwa hivyo manzi alinunulia mtu fulani kiatu. Na ikafugwa basi na karatasi ya gift. Unaona? Ikafugwa na karatasi ya gift. Akachuguza akaona ni karatasi ya happy birthday. Bas. Ikasemekana kuchuguzwa mtu yote mwenye na bae anauzaga madawa huko mtaani, mtu na bae alikuwa ana celebrate birthday yake. Yes sir. You're back. Patana kuchunguzwe. Sikiza. Bali popote na ambapo maboys waga wanaenda kupatana, kuchunguzwe mara moja na huyu mtu na bae aliweza kununuliwa kiatu, okay. Aweze kupatikana mara moja. We! Ana mwanzo anawezaje kanunuliwa kiatu alafu ateke mtoto wenyewe nyara? Bila tolerance. Haya jamaa fulani anauzaga keki hapa, hii akakuja akapatia akapatiwa pesa. Kabu asante sana kijana. Hey mkubwa umejuaje jina langu? Kabu wewe ndio uliweza kudeliver kiatu jana? Ndio. Okay. Ingia ndani ya dinga utupeleke kwenye na ambako ulipeleka hicho kiatu. Twende shasha. Hadi upande wa matunga. Unaona? Matunga ni estate na babasi kwa arzi nyo hizo. Unaona? Ni estate na mboiko Mumbai. Basha. Kikosi kizima mtazamaji kikachomoka. Jamoto wakafahamisha polisi wake. Mukiniona pale kwa dirisha, mukuje. Unasikia? Otherwise, kabla habuja niona hapo, musijaribu, musidhubutu kuingi upando wa dani. Basha. Kijana wetu akaamua kuingia upande wa ndani. Cheki Commissioner Aditya Arunasarama. Commissioner Aditya Arunasarama akaamua kuingia upande wa ndani. Cheki Commissioner Aditya Arunasarama. We Commissioner Aditya Arunasarama. Washalala. Commissioner Aditya Arunasarama amekuja hapa kisa na maana hapa barishika basi kuna mtu aliyeweza kupatiwa zawadi. Kuna mtu alipewa zawadi na manzi na kisha tima yule manzi akatae kwa nyara. Kwa hivyo mtasema pahali manzi yalipo. Kama kuna kitu mtafanya mavijana ni kutuambia pahali na ambapo binti ya mdozi alipo. Joroge shufa. Joroge shufa. Hoi, joroge shufa. Akaamusha Daniel Motogi. Daniel Motogi nae akaamusha kagoka hiyo. Kagoka hiyo. Oh yeyai. Joroge Motogi. Vunja wabaya mbovu. Mutasema pahali mtoto wa mdozi alipo. Mutatuambia pahali mtoto wa mdozi alipo. Kama kuna kitu mutafanya ni kunipatia mtoto wa mdozi. Anawapepeta akiwa one manami. Jamaa wetu Commissioner Aditya Arunasarama. Commissioner Aditya Arunasarama. Kamata kisu na kisha. Dunga dunga. Kata kata. Kudunga dunga kimadharau. Jamaa na dunga dunga visu kimadharau. Dungu ingine. Gaye weni urathi mamuno. Unapima sana. Kidogo hivi. Polisi bado wanagoja wamuone jamaa wetu kwa dirisha. Wanagoja wamuone jamaa wetu kwa dirisha. Lakini mwenye we ni mtu mwingine ametokea kwa dirisha. So bado hatufai kuingia upande wa ndani. Tunafahamu mpaka tuone commissioner upande wa dirisha. Wakati waliweza kumuona basi pale kwa dirisha, faster wakaamua kujiseti upande wa ndani. Ala, wakaamua kujiseti upande wa ndani kama venye tu walikuwa wameagizwa basi na commissioner. Ipo walikuja wakapata pahali mamanzi huyu yai wamewekwa. Mamanzi walitekwa nyara kisha wakawekwa hapa. Ikasemekana ati sasa wao ni boga ya jeshi. Unaona? Ikasemekana ati wao ni boga ya jeshi. Ajabu ni kwa jamaa wote walipigia babake yule manzi, akamwambia pole sana mkubwa, tumetafuta manzi lakini hayuko hapa. He? Polisi wakashindwa. Kwani commissioner ametokwa na yani amekula kiombidhu? Yani unaniambia binti yangu hayuko hapa sasa unataka nini? Mkubwa nadhania ni kama alichukuliwa akapelekwa sehemu zingine. Akaabu aenda huko. Hata kama ni kuua utaua watu wote bora binti yangu apatikane. Aenda huko. Kwenye unafikiria alipelekwa aenda huko. Yes mkubwa, asanti sana kwa kunipea ruhusa ya kwenda huko. Kumbe jamaa wetu aliamua kutumia opportunity na ambayo konayo. Babake huyu manzi ni mtu na ambaye ako na mamlaka, unasikia? He's a deputy chief minister.
Nuna? He's a deputy chief minister. Kwa hivyo, amepatiwa ruhusa na deputy chief minister kuingia pahali popote na ambapo anataka, na kisha tumehapa brasi kubasi kukabidhiana na vikosi zote za kimagaidi mpaka apate bintie deputy chief minister. Lakini already tayari jamaa wetu akona binti yake deputy chief minister na amemficha. Lakini sasa anataka kuhakikisha kwamba na kote basi amefagiria waraguzi wote wa madawa za kulevya. Watu wote na babasi wanafanya biashara za brother. Olelo yai. Watu wote na babasi wanafanya biashara za brother. Wewe, ala. Wengine wanazusha wanasema haike nini? Wewe, tokeni na mtoke mara moja. Wanachomoka huko, wanaelekea Kariobangi. Wakifika Kariobangi wanafanya majambuza. Mamanzi wote na ambao wanafanyisha kwa basi kazi za kiukahaba wote wakaokolewa. Watu wote na ambao basi hapa barisha basi wanafanya guraguzi wa madawa za kulevya wote wakakamatwa. We mkubwa unaenda wapi? Stoguo roli yao. Unauliza nani? Ni nani unauliza brother? Aisha. Mamanzi wengi mtazamaji na ambao basi wanalazimisha kwa kufanya kazi ya ukahaba wakaweza kuokolewa. Kisha kapigia yule mkubwa akamwambia, mkubwa sasa unajua nasikia ni kama binti yako wako Goa. Akaambiwa siuende. Unagoja nini? Enda hiyo Goa. Maliza watu wote huko bora upate binti yangu. Ah, asante sana mkubwa. Ah. Enda umalize kila mtu mpaka watoto wenye hawajazaliwa. Enda uamalize bora binti yangu apatikane. Sasa jamaa wetu akiwa amepatiwa ruhusa, anakuja kisha anafagiria bora guzi wote. Watu wote na ambao wanafanya biashara iligo wanaonyeshwa moto. Aisha, wanaonyeshwa moto na kijana wetu deputy, yani ama ukipenda zaidi commissioner Aditya Aruna Sarama. Lakini kidogo hivi akapigiwa simu. Commissioner Aditya Aruna Sarama akapigiwa simu. Akafahamishwa kuna watoto na ambao wamepatikana, wasichana wa namba basi wako na chini ya miaka 13. Wamepatikana kwa territory za gaidi kwa jina Ajay Malhotra. Ajay Malhotra inaaminika ni mtoto wake Vinod Malhotra. Ajabu ni kwa wale watoto walikuwa wamepatiwa madawa za kulevya kisha wakafanyiwa madhambi na wanaume. Na polisi wakijaribu kuingia kwa territory zake Ajay Malhotra wanatishiwa. Sasa jamaa wetu alikuja mzima mpaka kwa territory zake Ajay Malhotra. We, si mnajua hii ni buduki na mnajua mimi ni nani? Mnajua naguaga watu vibaya. Eh? Ebutoe ni minyo bere yagu ama ni wapiga marisasi ni wauwe. Netoko we. Tunakujua. Haya, kisha timabasi akatuma polisi wake upande wa ndani waende wafanye uchunguzi. Na ni kweli mtazamaji, wakapata kuna mamanze na ambao ni underage. Sikiza. Hawa ni watoto. Huyeyai. Hawa ni watoto. Na dia huyu sasa Ajay Malhotra. Ajay Malhotra babake ni mtu tajiri sana kwa jina Vinod Malhotra. Na dio kisa na maana anachukua. Cheki mtazamaji, watoto, mtoto. Utampatiaje mtoto madawa za kulevya? Kisha umfanyie madhambi. Na ni mtoto. Kisha dia huyo sasa Ajay Malhotra anasemaga yeye ni unbugabu. Anasemaga ati yeye ni untouchable. Wewe unajua babagu wewe. Babagu wewe. Hayai. Olera o horo kwa dhoguo. Unaambia nani mambo ya babako? Mtu mzima ako mpaka na devu unaongea mambo ya babako badala useme wewe ni nani? Kaambia mtoto wa slippers. Tadika huyu mtu. Tadika hii nyangalika. Unawezaje mkafanyia watoto tabia baya? Mtoto na ambaye hata hajakomaa. Kisha akakuja akaambia watu wote mtaani. Watu wote na ambao wako na mamanze na ambao walipatiwa na je. We, unazuiria nani? Nitakuchinja. Noaigua gogodheja mono nie. Alala yai. Watu wote na ambao wameuziwa mamanze na Ajay Malhotra wawarudishe mara moja. Oye yai. Ebu tazama mtazamaji, watoto wadogo manzi wanakamatwa, wanapatiwa madawa za kulevya, kisha hatimaye wanalazimishwa kufanya biashara za ukahaba. Ni vibaya manzi. Ni vibaya tena zaidi. Mwanzo unasikia ni mtoto. Mtoto na ambaye hata hajakomaa. Sasa ni ripoti na ambazo ziligonga vichwa vya habari kwamba na kweti mamanze zaidi ya basi tatu waliokolewa hapa barishika basi na Commissioner Aditya Aruna Sarama. Kisha mtoto wake Vinod Malhotra akakamatwa. Vinod Malhotra ni mtu tajiri sana, mtu na ambaye akona uwezo wa kustaki serikali. Sikiza. Hello. Ni mtu na ambaye akona uwezo wa kustaki serikali juu ya venye ni tajiri. Unaona? Ni mtu na ambaye anaweza akaamuka aseme, okay, kutoka leo hii serikali yote imekuwa maid wangu.
juu ya venye ako na pesa. Sasa ati mtoto wake amekamatwa na commissioner. Ah, ni ripoti mtazamaji na ambazo ziligonga vichwa vya habari. Kisha jamaa wetu akaita wanahabari. Wanahabari wakamuuliza, ni kweli umeokoa hawa wasichana wote? Je, binti yake deputy chief minister ako wapi? Wakafahamishwa die huyu binti yake deputy chief minister. Vile vile alikuwa amekamatwa, akapatiwa madawa za kulevya, kisha akalazimishwa kufurahisha wanaume. Wow. Ai, na bona hatu kujua ati umemuokoa. Sisi ni watu wa media, tunafaa kuwa tumejua hata kabla umuokoe. Eh, bona hatu kujua. Wakadai waliokoa zaidi ya wasichana 2600 na ambao walikuwa wanalazimishwa kufanya hizi biashara za kiukahaba. Kwa hivyo polisi wakapatiwa hongera, na enyewe ripoti wakati ziliweza hapa barashika basi kuonyeshana kwa TV. Polisi wakaheshimika. Haya, ebu tukuje kupata naye Kawosha. Kawosha aligwaruzwa vidole. Kugwaruzwa vidole, anasema ati apelekwa ICU. We, Kawosha unapelekwa ICU kufanya nini? Hai, nataka nienda nifanyiwe operation na mazini. Unaona fanya nimegwaruzwa vidole? Ah, ni vibaya sana. Kabua ni kugwaruzwa umegwaruzwa. Huh? Nimkalia? Daddy. Juu na shida yake ukiniambia nitafute bwana. Wewe uko na bibi. Kumbe bibi yake jamaa wetu alikufaga akamwachia mtoto. Sasa binti yake jamaa wetu commissioner Aditi Aruna Salam. Nale unaba. Anamwambiaga daddy, tafuta kamrembo uoe. Ai ke. Mimi nitatafuta. Ai daddy, na venye unaogopa hawa watu. Daddy, na vile unaogopa hawa watu utawahi pata bibi kweli? Ah, aike. Kwani unaona mimi ni nani? Ha? Mimi ni ogope mtu. Ai. Kama na uaga watu, nitaogopaje mwanamke? Ah, kwa hivyo dadi hauogopi? Akabua dadi, unaona ni aje? Pale mbele naona kuna kamrembo. Enda wabia yule mrembo. Aha. Umwambie ni mrembo. Ati nienda kwa yule mrembo nimwambie ni mrembo. Sasa ina make sense kweli? Akaambia wewe enda kwake umwambie ni mrembo. Ah, hivyo tu. Bas. Manza akamwambia ukienda kwa huyo mazo umwambie ni mrembo, nitakubali kuoleka. Ah, sasa ndio commissioner Aditi ya Aruna Salama akajijaza. Okay, mimi siogopagi. In fact mimi ndiye naogopewa sana. Kwambia mtu tu ati ni mrembo. Ai. Bas. Ah, unajijaza na lili. Really. Namanza kwa jina lile. Lile mwenyewe ndiye huyu. Sasa jamaa wetu kuona yani kuona urembo wa Manze akaanza kustama. Akaanza kumwambia wewe ni mu, you are beauty. Akaanza kustama. Unaona? Alafu cheki venye na ambavyo anatikiza mguu juu ya uoga. Yani ikifika ni kuua majambaz, yeye haogopagi, lakini ikifika ni pahali kuna mwanamke, hakuna mtu muoga kama huyo jamaa wetu. Ah, commissioner Aditi Aruna Salama. Hakuna mtu muoga kama commissioner Aditi Aruna Salama. Sasa jamaa wetu, we, daktari akamwambia we, throat infection ke Dr. Sunita dan meta bandi. Yeah, uko na throat infection. Ate throat infection. Kabua dio, tafadhali enda ukagoje daktari. Venye unastama hapa uko na throat infection. Hiyo kustama sio ya kawaida, one daktari. Msione ati kama ni kuogopa. Ni venye sikuwa nimejitayarisha. Unajua mtu anaendaga pahali akiwa amejitayarisha. Sasa mimi sikuwa nimejitayarisha kuogelesha mrembo yote. So, msione ati kama ni kuogopa nimeogopa. Ni venye tu sikuwa nimejitayarisha. Naigua. Sasa jamaa wetu ameshindwa kubonga na maze, alafu anakuja kujichocha ati haku amejitayarisha. Ni kujitayarisha gani unahitaji kuongea na mtu? Kuna watu wengine wanakuaga na stories zingine mtoto. Kwa kituo cha wanapolisi akakuingilia commissioner Aditi Aruna Salama. Kwa kituo chenyewe aliweza kufika commissioner Aditi Aruna Salama, na already tayari babake yule kijana kwa jina Ajay Malhotra ako hapa amefika tayari. Mzee kwa jina Vinod Malhotra. Chorani sir. Mamake Ajay Malhotra akamwambia, sikiza commissioner. Yes. Mtoto wetu ni mtoto mzuri sana. In fact anaendaga Sunday school. Yes. Ni mtu anakuraga mpaka sakramenti. Tafadhali muachilie.
Hii kesi haina miguu. Wacha miguu, haina hata tumbo. So tafadhali achilia mtoto wetu. Sasa wewe umekuja kuniambia kesi yenye iko na miguu na yenye iko na tumbo. Akabua tuko na mambo ya kutoka mahakamani mimi ni wakili na kulingana na section 305 ya katiba inasema haufai kukamata mtu umweke ndani. Ni makosa kukamata mtu umweke ndani. Ah, ulikuwa unataka nimkamata nimweke juu. Akabu mpaka statement na babasi imetolewa na polisi. Ni kwamba na kweti yeye hakuweko pahali na ambapo mamanzi walikuwa wenye na ambao unadai kwamba na kweti ulikamata. Akabu hii hapa kuna mistake. Hii stamp hii stamp imepigwa pahali na ambapo hakufai. So kama unataka nifuate hii kitu umetoa mahakamani, edo ubadilishe hiyo stamp alafu sasa ukuje. Netotike kuhana taturaira na muthee. Sasa vinodo marawato lalisimama. Kamabia mamari wacha kukani kama ukona uirano. Kamabia mimi sina uirano. Lazima huyu kijana achunguzwe. Okay. Conference. Lakini vinodo marawato lalimuonya jamaa yetu. Na kurikiri kakulita ni jetu kwele kondino. Akamwambia uchunge sana mtoto wangu asije akapatikana. Yani asije akafanyikiwa na kitu kibaya. Na akamwambia uombe sana wale wasichana na yani wale kuna polisi na ambao waliumia na wako ICU. Uombe sana yeyote kati ya wale polisi kusiwe na yeyote na ambaye atakufa. Otherwise akikufa nitakurudishia mtoto wako akiwa into pieces. Nyinyi na nyinyi mmefutwa kazi. Mkubwa hapana kuniambia mkubwa, mimi sio mkubwa. Mutoa uniform ya serikali na mguwente nyubani ya raga. Bas. Kisha kadai kuweza kutumwa mawakili wa serikali waenda wazuirie huyu mtu asije akapatiwa bail. Haya. Kisha jamaa wetu, na unaona mtazamaji ikifika ni mambo ya kazi venye na abavu ya constraint. Lakini ikifika ni mambo ya mamanzi. Ikifika ni mambo ya warembo, yeye hakuna kitu hata moja uwaga anashikanisha. Haya. Akabua na binti yake fanya hivi. Aha. Juu huyu manzi yenyewe ni mrembo. Mwanzo binti yake mtazamaji, binti yake jamaa wetu Commissioner Aditya Aruna Salam, angetaka kabla yeye aolewe babake akuwe amepata mtu. Unaona? Angetaka babake akuwe amepata mtu kabla yeye mwenyewe aweze kuolewa. All right. Ana. Kwa hivyo sasa anasaidia babake kutafuta mtu. Elewa huko ni kuzuri. Ati unasikia mtoto anasaidia babake kutafuta mtu. He! Mtazamaji pahali kama kwetu the degua. He? Uenda kuambia ati babako, uambia babako, "Eh, mudhe, ati kuna kastana nimeona mahali kazuri." He. Unaitua wazee wa chama, wazee wa munada, alafu unaitishwa mpaka nini kupe ya wazee. Acha venye mtu anaitisha kwa buzi ya wazee. Sasa wewe utaitishwa mpaka kupe ya wazee. Alala ya ye. All right. Sasa jamoto kafahamishwa fanya hivi, chukua haka kama ua upelekee yule manzi. Okay, daddy sikiza. Nataka uende kwa manzi. Nenda kwa manzi. Wewe ni mwanaume. Ni kweli wewe na huu acha kushida hapo kirudia. Ni kweli kwa sasa. Okay. Manzi akamwambia ukijaribu ukiweza kumuigiza huyo manzi box, ujue mimi nitakubali kuolewa. Mimi nitakubali kuolewa mwanzo, kila siku unaniambiaga nitafute. Sasa kabla niolewe wewe mwenyewe basi kwanza tafuta bibi. Haya. Kaosha kwa hapa na kuweka basi nije mtu sababu nijokupae. Akaabua valia hiyo burungo basi bluetooth. Ili tuweze kusikia kila kitu na babasi mtakuwa mnabonga. Oye. Aya, waka connect bluetooth. Wakaona huyu jamaa anasikiza mziki ya utamaduni. Akaboa ukisikiza mziki ya kiutamaduni, hautakuwa na mistari. Weka mziki ya mapenzi. Weka kitu ya mapenzi. Haya, akaweka. Ah, boom boom ba, haya, boom ba boom ba, boom boom ba, haya ya boom boom ba. Akaambiwa wacha, boom boom ba hakuna mistari iko nayo. Weka mziki ya mapenzi. Weka mziki mzuri, weka mziki for example kama mziki kama nini? Hey via modo, omwera ni omwedata. Haya, sawa. Sasa tena jamaa wetu alikuja kwa yule manzi, alikuja kwake lile. Lili akampigia honi. He?
We, bona unakuja na magari hapa hapa inakuwaga ni mahali ya watu kufanyia mazoezi? Mimi nimeona nikuja nifanya mazoezi na gari. Ikuwa mudo kukega. Ati ufanya mazoezi na dinga. Mwili diyo nafaa kufanyisha mazoezi sio dinga. Kuja, badala ufanya mazoezi ya tiujogu jogu, kuja ni kubebe. Manza kamobia sieti sina dinga, sieti ni gari sina, abana. Nimekuja kujogu. Elewa jamo wetu. Yeye mwenyewe, ikifika ni mambo na mamazi yeye, hakuna kitu namba uwaga anashikanisha. Hata badala ajaribu kutendereza, elewa ukiwa mwanaume, lazima ujue kupembeleza mwanamke, kumpatia maneno matamu. Nuna? Sio kama nyangalika zingine za dodoli ni zinaulizaga mutu. Ukulia safashi, kanale dadhi. Lele ya ye. Sasa, jema wetu badala akuje basi ya mwambio manze maneno matamu. Yeye, alianza kumfuata. Manze akaenda akaita kamjeshi ya kwake. We, huyu mtu anataka kuniiba. Gai, atinataka kukuiba tena. Nataka kukuiba ni kupereke wapi. Na kuiba ni kuiba ni kupereke wapi mrembo. Ai, jema wetu akaona kutaharibika ameitua mamulio mulio. Kwa hivyo, akajipatia shughuli. Akaona ameitua mamulio mulio kwa vibasi ikabidi aweze kujipatia shughuli. Kidogo hivi. Kikosi cha wanapolisi kikwanza nyoizi. Mkubwa kwani kuna nini? Akaambua mkubwa ni kubaya. Ate ni kubaya? Ni wapi kumeharibika? Akaambua mwenye namba tulikamata. Aje marhata na mwenye namba tulikamata. Amefanya nini? Mkubwa aje marhata na mwenye tulikamata. Ni nini amefanya? Moja kati ya mamanze na boli kwa meteka nyara, amekufa. Na ni binti yake. Deputy Chief Minister. Sasa mwea na kazi nikawo ikai mwana wako. Sasa mtoto wangu, sasa nitafanya nini? Mzee mkubwa mtazamaji analia star kama yu, lakini siyo kupenda ni uchungu wa Kube. Huyu manze hata sio kuuawa ameuawa. Juu ya utumizi wa madawa za kulevya. Na ndio maana mtazamaji Simple Boy anawaambiaga vijana wachaneni na mihadarati. Sasa juu ya utumizi wa madawa za kulevya, manze akashirwa kujikontrol. Na ni wakati na ambapo waliweza kumkamata Ajay Malhotra, kukawa sasa hakuna magaidi wa kusupply madawa za kulevya. Sasa wale watumizi wote na ambao walikuwa wanatumia madawa za kulevya wakaanza kukaa ni kama wa yani watu na ambao wako na kichaa. Wakaanza kukaa kama watu na mabasi ni wenda wazimu. Na wengine wakaanza kujiua mwanzo vichwa zao. Cheki mwingine kama huyo anajiachilia stara kama huyo anajiua juu ya kukosa madawa za kulevya. Kwa nini madawa za kulevya zimekosa? Mwanzo supplier mwenye alikuwa na supply madawa za kulevya, Ajay Malhotra ameshakamatwa na jamaa wetu Commissioner Aditya Arunasaram na akawekwa ndani. Kwa hivyo jamaa wetu akaweza kuitisha kikosi cha madaktari na akadai hawa watu wajulikane venye na ambavyo watapewa. Ona kafamali igerio edeni mtafute jivu mukoroge na super glue muwaekee wa kule. Kama ni madawa tu zinawasubua. Kisha wakabu wa target yetu ni kuhakikisha kwa mana kuti Ajay Malhotra amefugwa. Na tukihakikisha amefugwa. At least kikosi cha polisi kitaweza kuheshimika tena. Mwanzo watu hawaheshimu polisi tena. Kisa na maana wakati moja basi waliweza kudhalilishwa na gaidi fulani alikuwa mraguzi wa madawa za kulevya. Mumbai Commissioner Aditya Arunasaram court lo petition dakal chesaru. Haya ripoti zinatangazwa basi kwa maruninga. Na amount chestundi. Ala. Kupe wakati na ambapo jamaa wetu ako kwa ofisi yake akamuona yule lile. Aliweza kumuona yule manza kwa jina lile. Ala. Aliweza kumuona lile. We. Mkubwa, bono unatoroka? Sio kutoroka. Nimeona msichana kwa pale hivi kwa bench. Unamuona? Okay, edo umuulize anataka nini. Kumbe manze amekuja kustaki ati kuna mtu fulani anamfuataka kila pahali anaenda. Na mwenye anastaki ndiye mdozi wa polisi hapa pote. Yeye ndiye commissioner wa kikosi cha wanapolisi. Alalai yai. Yeye ndiye amesimamia polisi
Mumbai mzima. Complaint yule nikocha. Amekuja kuandikisha ripoti. Ni follow. Ate kuna mtu fulani amekuwa akimfuata. Car going kata. Ata nipikele ile mwana ni doubt. Yeah. Na gari yake ni kama imeibiwa. So, anahofia mmoja na ambaye amekuwa akimfuata, dia ameiba dinga lake. Haya. Ikasemekana manzi aitwe. Unaona? Unaona? Ikasemekana ile aweze kuitwa. Jamaa huyo kaabua bus, vaa miwani. Vaa miwani. Vaa miwani ukae stylish, stylish. All right. Mimalevro. Akabua leta tuweze kusoma hii comprehension yako. Marishi. Akadai mwenye amekuwa akinifuata ni mtu anaonekana ni stylish hivi. Hawezi sema kama ni mzee ama ni kijana. Acha tuseme ni mtu sio mweusi, sio mweupe, ni mtu tu ako hapa. Lakini imagine hakai kama mwizi. Hakai kama mwizi. Polisi akamwambia, unajua wezi wengi wanafanana tu kama watu wazuri. Rewa manzi amekuja kustaki ati anafuatwa na mtu. Lakini hajui mwenye na abaya anaambia ati anafuatwa na mtu, ndiye huyo mwenye na abaya anamfuata. Hajui mwenye amekuja kustaki kwake ndiye huyo mwenye na abaya anamfuata. Okay, leta complain yangu. Bona kwa sababu huyu na abaya ati anafuatwa, ndiye huaga ananifuata. Huyu na abaya ananifuata, ndiye huaga ananifuata. Mwambie ni serikali imeweza kufubua yani binu mpya ya kuweza kuwekea raia wake ulinzi. Kabu unajua commissioner ni mtu na ambaye anahakikisha usalama huko. So amekuwa akifuata wale watu warebo, watu na ambao wanaleta faida kwa hii nchi yetu, anawekea ulinzi akiwa bila uniform. Siku anajua haina shida, kachini. Pole sana commissioner, nimekufikiria vibaya. Unajua sasa mimi nilikuwa tunaona ukinifuata. Na shida kwani what is it? Lakini sasa nimejua what is it. Nimejua hiyo what is it. Ati ni serikali inawekea watu ulinzi. Asanti sana commissioner. Interior designer. Good fit. Kama pia mimi nakuaga naitaga walaire. Na naweza nikataka at least tukunywe kahawa mimi na wewe. Lakini jamaa kwabua ati wakunywe kahawa, yeye akadai namna gani ati huaga hakunywi kahawa. Asante lakini mimi sikunywagi kahawa. Na ni binu ya manze kutaka kuogea na jamaa wetu. Siwa mudo kukega. We, anakuambia mwede date. Ni nini bana? Kubali mwambie hata kama ukunywagi kahawa utakunywa majani ya kahawa. Okay, sikunywagi kahawa lakini naweza nikakunywa majani ya chocolate ya kahawa. Kai. Ati unaweza ukakunywa majani ya chocolate ya kahawa. Wakaweza yani akapatiwa date. Na Laili. Wewe. Aisha. Enyewe mtazamaji, manze ni mrembo. Manze ni mrembo. Alafu tena jamaa wetu hapa barishika basi amekuja sasa akiwa amejitayarisha vilivyo. Akabua bas. Utakaa vi smart. Wewe. Naye manze alikuja akiwa amevalia kama wife material. Wololo yai. Erewa kuna watu wengine mtazamaji unapeaga date. Anakuja akiwa amevalia nini? Handkerchief. Anakuja akiwa amejifunga handkerchief. Ati hiyo sasa ndio skirt. Erewa ukiwa dame upewe date na mtu mwanaume unaona ni mtu machua, unafaa at least kuvalia kama wife material. Unaona? Hata kama si kama wife material, vaa kama modoene material. Unaona? Hata kama hautavaa kama wife material, unaweza ukavaa kama modoene material. Ala! Shalala. Oh, chapa. All right. Sasa jamaa watu wakaanza kuogea. Hii kwa mimi hii ni chapa ndo. Ati unaniuliza kama mimi ninaweza nikakula samaki. Siwezi nikakula samaki juu inakaaga kwa maji, alafu inakuaga na vitu zinakaa kama minyo. Nikiendelea uga. Chakulante ishtabani. Kai, mimi nilikuwa nafikiria ati unaweza kula samaki na venye inakuaga mzuri. Kumbe usami mambo ya kukula samaki unasema kuhusiana na ile samaki ya kuweka kwa nyumba. Ni mimi nimeelewa vibaya. Alala yaye. Sasa, erewa upande wa India, ukikatia dame, lazima kwanza ujue kucheza mziki. Na Commissioner Aditya Runazaram, yeye badala ya kucheza mziki wa mapenzi, yeye anacheza kigosho. Mziki ni wa mapenzi lakini dance ni ya kigosho. Olele yai. Dance ni ya kigosho, ni ya kina Hezedungu. Lakini bahati ni kuwa akona walimu. Akona watu na babasi watamfunza mambo hapa barishika basi ya kudansi. Wee wee. Ai.
Bish. Anakuja mpaka kwa YouTube kutafuta hapa Bishi mistari. Unaona? Anatafuta mistari. Ai, kwanza akikumbuka venye manze ni mrembo. Nashika buduki na mna gani utajipiga risasi hapa ukikumbuka maneno na mna gani mthe. La. Washalala. Alalaya ye. Aisha. Ikawa siku nenda siku rudi bado wanaonana hapa barishika basi na yule manzi. Mpaka akakuja akamuintroduce bintie na akamwambia huyu ni binti ya Maini. Huyu naye ni Jokopae fulani tunafanyaga nayo kazi. La. Jokopae fulani huaga tunafanya nayo kazi. Ina maana mtazamaji, jamaa wetu wakajuana na Reire. Na wakaendelea kujuana. Unaona? Wakaendelea kujuana. Nana, you can do it. Romantic physical do not dance. Sasa makosa yenye yako nayo ni eti hajui ku dance. Makosa yenye iko hapa mtazamaji ni kwamba na kwa jamaa wetu hajui kudansa. Haya, alafu akikuja date na manzi, anaambia manzi washie, cheki. Bili kikuja, mimi nimetoa nusu na wewe utoe nusu. Guy. Sasa manzi anashindwa. Utawezaje kunileta date? Bili inakuja unasema ati tushie mtu atoe nusu nusu. Si unafaa kuwa gentleman. Asha, siyo mabo na gentleman. Wee, Kenya hakuna pesa, lazima tushie. Hii coronavirus imekuja ikaharibu economy. Namna gani wewe? Lazima tushie. Kwa hivyo, ikawa mtazamaji basi siku naenda siku rudi. Ikawa siku naenda siku rudi. Jamaa wetu basi anajifunza vitu tofauti tofauti. Mpaka akaanza kujifunza kupika. Ati, ili siku moja. Kwanza usiku moja walikuwa meduzu wanawatch Kikuyu TV movie. Wee. Kisha akakuja kufunzwa nini? Kudance. Mwenye anamfunza kudance. Hii sio hata dance. Toka wewe. Hata kama sijui kudance hakuna dance inaitagwa mabega menyo. Kuna dance inaitagwa mabega menyo. Namna gani wewe? Babake amepata mtu. Ebu tu kuingilia sasa mtazamaji gerezani pahali na ambapo amezuiriwa yule gaidi kwa jina Ajay Malhotra. Walala yaye. Baada ya Ajay Malhotra basi kuweza kukamatwa, alikuja akazuiriwa kwa hili gereza. Sikiza. Alikuja akazuiriwa kwa hili gereza ili wanapolisi wafanye uchunguzi wa kutosha kisha hatimaye basi waweze kumstaki na ushahidi basi na ambao basi wako nayo. Ala, wafanye uchunguzi wa kutosha, wakipata ushahidi wa kutosha basi wataweza kumstaki gaidi vilivyo. వాడు దగ్గర డ్రగ్స్ కొని అమ్మే వాళ్ళందరినీ మేము అరెస్ట్ చేశాం కానీ విజయ్ మల్హోత్రాకి డ్రగ్ సెకండ్స్ వస్తున్నాయో తెలియదు అదే కానీ పెట్టి వాళ్ళని పట్టుకుంటే టోటల్ వకడై తులికమత హుయు ముతు న మడావ జా కులేవియా న విరేవిరే బస్ ఎలికువ గనఫన్య హ్యూమన్ ట్రాఫికింగ్ na kulazimisha wasichana kufanya biashara za kiukahaba. Kwa hivyo ushahidi uko wa kutosha wa kumweka huyu mtu ndani. Kwa hivyo chenye tuna ambacho basi tunahitaji kufanya sasa ni kukuja kisha timu basi tuweze kumchukua twende na yeye. Unaona? Tumchukue kisha timu sasa tumpeleke kotini. Mwanzo ushahidi tuko nao wa kutosha. Lakini jamaa wetu alistaajabu ya Musa. Mwanzo kufika hapa alipata mtu tofauti na Ajay Malhotra. We nimekuambia nimekuja hapa kuona Ajay Malhotra. Sio hii nyangalika. Habu hapana mkubwa huyu ndiye yule mtu mulileta. So unataka kusema mimi nimevuta bangi kaniharibikia ama ni nini? Nataka Ajay Malhotra. Habu huyu ndiye Ajay Malhotra mwenye mulileta. Simama. Ke nini? Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ajay Malhotra. Ulinipiga kofi hapa buda. Nakuuliza wewe ni nani? Yaani mtazamaji ajabu ni kuwa Ajay Malhotra alishatoroka na kukaletwa mtu mwingine na ambaye anafanana na Ajay Malhotra. Unaona kukalipwa mtu mwingine mtazamaji na ambaye basi anafanana na Ajay Malhotra. Na ni nani alifanya hicho kitendo? Ni babake Ajay Malhotra, mudheko jina Vinod Malhotra. Wow. Yaani Vinod Malhotra mtazamaji ni kimoda. Mtoto wake anakamatwa, yeye anaenda kwa gereza, anabadilishana mtoto wake na analipa mtu mwingine ajifanye mtoto wake. Sasa jamaa wetu akashidwa. Mimi nikamate mtu we. Kisha kipera kwa gerezani abadilishano nipatiwe mtu mwingine. Asha. No, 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 no. Na jamaa wetu wakafahamishwa, kumbuka wanapolisi na ambao basi waliweza kuteketezwa miaka 27 iliyoweza kupita.
kikosi cha polisi ama idara ya wanapolisi iliweza kunyimwa heshima. Sasa kukijulikana ati kuna mtu na ambaye alikuwa amekamatwa alafu akabadilishanwa, polisi, kikosi cha wanapolisi kitadharauliwa zaidi. Ajabu ni kuwa jamaa wetu akaitwa upande wa New Delhi, akaabua kazi na ambayo tulikuwa tumekupatia imeisha, kwa hivyo sasa ni wakati wako wa kurudi. Akamwambia bado kabua, sikiza, kazi imeisha, kwa hivyo wewe unaweza rudi. Lakini jamaa wetu alimwambia, sikiza mkubwa, wakati uliniambia nikuja hapa nifanye kazi ya kufagilia magaidi wote, nilikupatia condition zangu za kuchukua hiyo kazi. Condition number one ni ati siwezi nikaanza kazi alafu nitoke kama sijamaliza hiyo kazi. Na saizi ukitaka kunifuta atiweke mtu mwingine, ebu pigia mwenye namba unaweza replace yeye na mimi. Pigia mwenye namba unaweza ukanireplace na yeye. Good evening. Habari ya Kipragat. Mimi nimekupatia kazi ya kuwa commissioner wa pado wa Mumbai. Lakini Kipragat alimwambia kwanza uliza Aditya na Rusaram. Enda uliza Aditya Arunasaram na akamuogeresha vibaya. Unajua mkubwa wako unaogeresha vibaya wewe. Hii. Akabu wasikiza. Najua pahali na yani najua huyu gaidi anacheza michezo na huenda wewe umelipwa ama ukatishiwa. Lakini nitamtua mpaka pahali na ambapo alipo. Mimi sio wale polisi wa kutishiwa tishiwa. Nikianza kazi lazima niweze kumaliza. Nikianza kibarua lazima niweze kumake sure kwamba na kotiba si niweze kukiaccomplish. Na kabla Ajay Malhotra hajauawa ama afungwe, police on the left floor, there is no way. Na wachana na hii kesi. Wanataka tucheza tumichezo, hata mimi niko tayari kucheza mchezo. Si wanacheza na mchezo na mimi. Magaidi wanacheza mchezo na mimi, bas. Watajua mimi kwetu ndiye nilikuwa naongoza birikicho. Watajua nikiwa kijana, mimi ndiye nilikuwa anaongoza birikicho. Wakati nilikuwa shule nilikuwa captain wa michezo. Kama wanataka tucheze, basi itabidi tuweze kucheza. Haya. Kisha wakaambiwa waende wafanye uchunguzi. Wafanye analysis zao zote. Waone kama mwenye namba ni Ajay Malhotra. Unaona? Kama ni Ajay Malhotra. Na unasikia hawa wazee mtazamaji ni maafisa wa serikali. Kobe wamelipwa tayari, waseme mwenye namba yako hapa ni Ajay Malhotra. Unaona? Wamelipwa waseme ati mwenye namba yako pale gerezani ni Ajay Malhotra. Alright. Lakini jamaa wetu anajua vizuri sana mwenye ako gerezani sio Ajay Malhotra. Huyo ni mtu mwingine na ambaye anafanana na Ajay Malhotra, amelipwa ajifanye Ajay Malhotra. Period. Kwa hivyo wakati na ambapo basi wale maafisa wa serikali walitumwa, wakaanza kufanya uchunguzi wao. Haya kile wewe wewe. Naelewa ni kulipwa wamelipwa. Ni kulipwa wamelipwa, waseme ni yeye. Sasa jamaa akaanza kusema si ndio huyu mimi. Si mnaona mpaka alama yenye nakuaga nayo. Mimi ndio Ajay Malhotra. Ni nini gina mna shida mkichuguza? Ajabu ni kuwa mtazamaji, ripoti namba hapa barashika basi iliweza kutolewa ni kwamba na kwa tini Ajay Malhotra. Na picha mpaka yenye namba basi iliweza kutumwa kwa kituo cha polisi. Video yenye ilitumwa ni yake Ajay Malhotra. Lakini mwenye namba alikuwa na rekodiwa mtazamaji, sio Ajay Malhotra, huyo ni mtu mwingine. Unaona? Huyo ni mtu mwingine. Ina maana wanacheza tumichezo na na idara ya polisi. Maafisa wa serikali na babasi walikuwa wametumwa kwenda kukagua kama yule jamadi Ajay Malhotra. Yani walidaganyana, wakasema ati ni Ajay Malhotra, lakini ukweli wa maneno ni kuwa sio Ajay Malhotra. Naye jamaa wetu akajua. Nyinyi mukadaganyana ee. Mukolelela kioro inywe. Sasa jamaa wetu akatafuta wale maboys na ambao wanatengenezaga passport badia. Akawagoga vita, kisha akawaambia kwa buduki lake kuna risasi moja tu
Thailand. Kwa hivyo kama ni wewe uliweza kutengeneza kumtengenezea passport badia, useme kwenye alienda. Sasa wale maboys kulingana na vita na boli kwa metadiko, wakadai jamaa aka upande wa Thailand. Aka upande wa Thailand. Olala yai. Aka upande wa Bangkok Thailand. Sasa kumbe kidogo hivi jamaa kijibamba na mamanzi. Oh, no, look, I'm gari lake likagongwa. Nona? Dinga lake likagongwa. Kwa hivyo wenye waligonga lile dinga wakasema, "Hapana, gari yangu lazima ilipwe na insurance." Eh? Imegogwa na imeumia kidogo, so lazima tuite polisi ili waweze kutatua hii kitu. Right on time. Polisi wakaitwa. Yani, yeye alishikwa akawekwa ndani. Na babake akalipa mtu mwingine akuje ajifanye yeye. Unaona? Akalipa mtu mwingine akuje ajifanye aje marahota. Sasa aje marahota alikamatwa cheki. Akawaambia hata sio mimi niko na shida. Eh? Ni gari zimegogana. Akaulizwa iko wapi passport yako? Mkubwa sina shida. Ati unasema kitu gani? Hebu kagua hii mtu kama iko na kagitu. Akakaguliwa ikaonekana akona passport. Passport inasemekana amechomoka upande wa nini? Amechomoka upande wa India. Na hii passport ni badia. Kwa hivyo kamata yeye na uweke yeye ndani. Huyu polisi na yeye ni kimoda. Huyu polisi mtazamaji ndani ni kimoda. Ni kama commissioner Aditya Anura Salama. Weka yeye ndani ya dinga. Weka yeye ndani ya dinga na akampigia commissioner Aditya Aruna Salama. Yeah, I will send it down. Na akamwambia mkora tumeshamkamata akaabua basi. Nataka passport yenye namba aliweza kutumia kuingia upande wa Bangkok Thailand. Passport namba alitumia hata haijaandikwa jina la Ajay Marhotra. Anil Pawar. Jina lake ni Anil Pawar. Ndio jina namba basi aliweza kutumia kuingia upande wa Bangkok Thailand. Kwa hivyo jamaa yetu akachomoka upande wa India akakuingilia moja kwa moja hadi kule upande wa Bangkok Thailand. Akadai kuna mtu na ambaye amekamatwa na nataka akuwe imported immediately. Sasa naye mudhee anauliza polisi wanawezaje wakajua? Eh, walijuaje ati huyo sio yeye? Sisi tumecheza mchezo wetu, sisi vizuri tumecheza mchezo wetu. Bona wamejua ati sio yeye? Hello. Ni kulukuru. Akapigwa simu na jamaa wetu. Who is this? Aditya Arunachalam Commissioner Police. Akabwa mimi ni Commissioner Aditya Anura Salam. Thailand Police ni kulukuru baiti kwa wadha. Akabwa watu wako wamefanya kibarua mzuri sana mpaka kujaribu kucheza na akili za polisi. Lakini kitu na ambacho mumesahau ni kuwa mimi kabla nikuwa polisi nilikuwaga mwizi. Na najua tit for tat is a free and a fair game. Mumenichezea kabaya, sasa hata mimi wacheni niwachezee kabaya. Akabua sikiza. Wewe ulinipa ma agent wa serikali wadaganyane ati mwenye kwa upande wa India ndiye mtoto wako. Na sasa mtoto wako ako hapo upande wa Bangkok Thailand. Kwa hivyo serikali ya India ikimuimporti mrudishe upande wa Bangkok Thailand, automatically kutajulikana hawa wazee ni wewe ulikuwa umewalipa na watafutwa kazi juu ya kudaganya. Kiwaziwazi. Hatuwezi tukamrudisha upande wa India kiwaziwazi. Sasa mtazamaji wao wakidhania tu wamecheza na akili za jamaa wetu. Jamaa wetu aliamua kuwatumia kumuua Ajay Malhotra. Sikiza, aliamua kuwatumia kuua Ajay Malhotra. Na sasa juu Vinod Malhotra mwenyewe hapa bishi mtazamaji ni mtu ambaye anajulikana. Obvious embassy ya Bangkok upande wa India itapiga simu hapa iseme kwamba na kwa ti passport yenye kijana alikuwa anatumia ni original. And the person they have arrested are the same. There is no confusion, sir. Yeah, there is no confusion. Huu mtu ni mtu wako sawa. Okay. Akabona nataka tuweze kumwachilia hii, yani awachiliwe hii. Okay, mumefanya vizuri kumwachilia. Kama sio mukora, mumefanya vizuri kumuachilia. Sasa mtazamaji na kuambia jamaa wetu akili zenye alitumia hapa. Eh? Unasemaga zili akili zangu mimi nawekaga kwa booth. Eh? Zenye nawekaga kwa gari yangu hapo kwa booth. Munakosea. Sasa akili na ambazo jamaa wetu alitumia ni zingine deadly. Mwanzo, alirudi tena upande wa nini? Alirudi upande wa India. Akakuja akaitakare kajamaa. We, Munio. We, diunajifanya aje Malhotra. Hmm?
wewe unajifanya aje maroto rai. Wewe unacheza na akili za serikali. Ke ni katare kule hodi tu. Mimi nikulipo nimelipo maze nifanya hiki. Ah, okay. So sasa mimi ni mwizi wa kawaida. Ah, asante sana kwa kusema wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi wa kawaida hii. Na nikulipo umelipo akamua. Alimuua wakicheka na akapiga marisasi juu. Kisha ikasemekana hapa Brash Kabasi aje Malhotra alipigwa risasi akijaribu kutoroka. Na mwizi. Akaambia yule polisi mwenzake, kabla nikuwe polisi nilikuwa mwizi. Sasa ripoti zikagonga vichwa vya habari kwa maana kwamba aje Malhotra amekufa akiwa India. Mwanzo maafisa wa serikali walisema mwenye namba yako India ndiye aje Malhotra. Nona? Sasa wakashidwa, kama mwenyako India amekufa, huyu mwenyako Bangkok Thailand, tutamrudisha India akiwa kama nani? Mwanzo serikali itataka kujua itakuwaje ati kuna aje Malhotra wawili. Na itakuwaje wako na kesi moja na mbabasi wanafaku, yani inawaangukia. Sasa wale wazee wa serikali, wale yani wale mtazamaji hapa Brash Kabasi, maafisa wa serikali walikuja kwake Vinod Malhotra, wakamwambia sasa unaona sasa sisi wote tumewekwa kwa mtego juu ya kujaribu kusaidia mtoto wako. Sisi wote tuko ndani ya mtego juu ya kujaribu kusaidia mtoto wako. Kwa hivyo sasa ujue venye na ambavyo tutasaidia. Jamaa wetu akawapigia simu, akawaambia sikizeni, nyinyi wote wenye mko hapo ni maafisa wa serikali, na mulidaganyana ati mwenye namba yako hapa upande wa India ndiye original Ajay Malhotra. Na mulikuwa mnajua vizuri sana Ajay Malhotra ako upande wa Bangkok Thailand. Ili sasa muonekane ati ripoti yenu ilitoka ya ukweli. Juu huyu Ajay Malhotra mwenye mulisema yeye ndiye original amekufa. So nimchukue yule mwingine na ambaye ako Bangkok, mumuleta kwa hiyo hiyo gereza hapo hapo auawe hapo hapo. Sikiza. Auawe hapo hapo. Mwanzo ameuawa na mwili wake unafaa kuonyeshwa watu wa media siku na ambayo itakayoweza kufuata. Na obvious watu wa media na wao wakiona hapa Brash Kabasi mwili sio yake Ajay Malhotra yule original. Kutakuwa basi na maswali, na maafisa ambao waliongea uongo watafutwa kazi, wengine wao watafungwa. Na akanto yedari tochatledu. Kwa hivyo sasa walikuja wakamwambia Vinoda Malhotra, ipo mara mandar ma escape. Sasa mjue. Yaani Vinoda Malhotra kaabua sasa mdhe ujue. Ni aidha tuue kijana wako ama sisi wote twende gerezani. Akawaambia fanyeni venye mtafanya, lakini hii story iishe. Fanyeni venye na ambavyo mtafanya, lakini hii story iishe. Yaani mtazamaji walicheza na jamaa wetu, naye jamaa wetu akacheza na wao kama watoto. Sikiza. Walidhani wanamcheza jamaa wetu, wakapata kijana wetu ndiye na babasi anawacheza. Bas, sasa Ajay Malhotra aliletwa kisirisiri. Aliweza kuletwa mtazamaji akarudishwa upande wa India kisirisiri. Na yeye anafikiria ati sasa hii ni plani imechorwa na baba yake. Hana habari baba yake already tayari basi anataka jamaa uawe. Okay, vita hii tukakupatia, tumefika maziwa mazuri sana. Kuja tukakupatia maziwa. Ha, hey, mnajua nyinyi ni marafiki zangu. Ndio. Bona leo hapa kuna polisi wengi. Kabu asimama hapo. Wakaanza kumpima. Wakaanza kumpima. Alalaya, we, ni nini unapima? Iko sawa. Akatoa buduki kisha wakamuua. Cheki. Wakamuua. Mulicheza na mtu mbaya. Ajay Malhotra amekufa. The original Ajay Malhotra now is dead. Na mwili ukaweza kutolewa. Unaona? Mwili ukaweza kutolewa ili watu wa media basi waweze kuconfirm ni yeye. Ndiye huyo Ajay Malhotra, na ni kweli ni yeye. Unaona? Ndiye huyo Ajay Malhotra, na inaonekana kabisa hapa Brash Kabasi ni yeye. Na kwa hivyo hatimaye mudhe akaletewa ripoti kwa maana kwa timu mtoto wake ameuawa. Walicheza na mbaya mtazamaji. Wangesema ukweli, wangemwacha basi Ajay Malhotra afungwe
kwa tabia za kufanya human trafficking, za kupatia watoto wadogo madawa za kulevya, kisha timabasi anawalazimisha kufanya biashara za ukahaba. Wangemwacha afungwe, angekaa uhai. Lakini sasa wao wenyewe walimtetea. Kumbe mtazamaji, ni kufahamisha kinaga ubaga, Ajay Malhotra sio mtoto wake Vinod Malhotra. Rafiki ya babake Ajay Malhotra. Sasa ebu tukuje kumpata sasa babake Ajay Malhotra. Kulikuwa na mkutano, mkutano wa waraguzi wa madawa za kulevya. Na huyu mudhae mtazamaji mkongwe kabisa, diye alikuwaga kingpin. Yeye diye alikuwaga kiongozi kamili wa kikosi cha waraguzi wa madawa za kulevya. Lakini sasa imefika pahali, anataka kulitaya. Kwa hivyo akadai ni nani ataweza kumrepress? Harry Chopra. Harry Chopra. Na Harry Chopra diye babake Ajay Malhotra. Na huyu na yeye ni waya, waya ya umeme. Ripoti zikafika ati mtoto wake Harry Chopra ameuawa. I'm sorry. Kabu Harry Chopra, mtoto wako ameuawa. Na ameuawa na polisi upande wa Mumbai. Makosha. Wa Aisha. Wolele ya ye. Ripoti zikamfikia huyu hapa barishika basi Chopra, yani Harry Chopra. Na akaonyeshwa mwili wa mtoto wake. Na mbae basi alikuwa anajulikana kama vile Ajay Malhotra, lakini jina lake ni Harry Chopra. Sasa nataka kidaje mwetu furaha. Mnacheza na mimi, mnapata mimi ni yule mangaa. Mnacheza na mimi, mkidhania nyinyi ni mangaa, mnapata sasa mimi ni wale mangaa wa manganga ngongongingo. Mnapata mimi ndiye mangaa wa manganga ngongongingo. Mimi ya bana machizo. Lakini nami nakwambia sasa mtazamaji, wakati tunaambapo hapa barishika basi aliweza kujua kwa maana kwa timu mtoto wake ameweza kuuawa, akaingilia upande wa India shasha. Wa akaamua kurudi upande wa India. Amekuwa upande wa London miaka mingi, na sasa wakati alisikia kwa maana kwa timu mtoto wake wa kipekee ameweza kuuawa, akaamua kuingilia upande wa India. Huyu gaidi basi kwa jina la Ali, yani Harry Chopra. Harry Chopra akarudi upande wa India shasha. Amekuja kufanya nini? Anataka revenge. Na mara ya mwisho alikuwa hapo upande wa India, aliteketezaga polisi, kikosi kizima cha polisi, na ambacho kilikuwa kimeenda kumkamata. Akawateketeza wakiwa uhai, tena mzima mzima. Haya, sasa naye jamaa wetu kijana wetu naye alienda akatafuta hapa barishika basi maboys na ambao wanataka bibi. Akaambia binti yake, unaona hapa nimekutafutia, yani nimekutafutia nini? Nimekutafutia nimeweza kukutafutia mabwana. Sasa ni uchague mwenye na ambaye unataka. Hawa wote wanasema wanataka bibi. So wewe na wewe ni uchague. Huyo akamwambia mimi ni mtu tajiri sana. Lakini mazi akadai yeye ataolewa siku yenye nambo hapa bishi babake ataoa. Babake akioa basi sasa na yeye atakuwa ready kuolewa. Lakini kabla babake aoe, yeye hana shughuli zozote za mambo ya familia. Unaona? Hataki kitu yote na babazi na uhusiana na doa. Yeye anataka kwanza babake apate mtu. Anataka kwanza babake apate mtu. Mtazamaji, nilikwambia hapa ni kuzuri ati unasikia msichana anatafutia babake bibi. Rawa, kuna vitu zishawahi fanywa kama kuliganisha kifo na usigizi. Ebu imagine uende uambie baba yako atiri umuthe, sasa juu unaona mkuru aliadaga, ni vizuri at least utafute kama usichana, uoe. Haya. Kidogo hivi Lili. Lili akaweza kupiga simu. Lili akapiga simu. Lili akapiga simu, anataka kubonga basi na jamaa yetu Commissioner Aditya Arunasarama. Na speaker mtu leo ndo. Memelo sari kalavali. Aishwarya marriage hall andari with struggle ra. Ivala astamendi. Vastana chipana na. Sari nande vastanade. Okay, thank you. Super. Super. Nuvu nanta velu. Adega na pani. Konna nanu
kulinda sieni. Akamwambia jamaa wetu kuna pahali na ambapo basi nahitaji ukame. Kwa hivyo itakuwa vizuri kama utaweza kama. Ah jamaa wetu akamwambia hata si yuko busy. In fact hata nakuja saa hizi. Haya. Jamaa wetu wakatangulia. Lakini wakati walichomoka simu yake commissioner Aditya Arunasalam ikapigwa. Bintie akapokea kusema babake hayuko karibu. Lakini akaambiwa sikiza. Abia babako ajichunge sana, mwanzo maisha yake iko hatarini na pia mimi maisha yangu iko taabani. Uabie babako hivyo. Lakini juu wanaenda basi kupatana na manzi. Wanaenda kupatana hapa basi na nani? Na yule manzi basi kwa jina Lile. Yeye hakushida akiambia babake ati kuna mtu fulani alikuwa amempigia simu. Hakushida akiambia babake ati kuna mtu alikuwa amempigia simu? Hapana. Haya. Haya jamaa wote unashindwa. Yeye huku nimeitwa kwani kuna nini? Ni sherehe gani iko hapa juu inaonekana ni kama kunayo sherehe. Eh? Inaonekana kunayo sherehe, ni sherehe ina gani? Kaosha. Na kuwaga basi ni rafiki yake nani? Ni rafiki yake jamaa wetu basi Commissioner Aditya Arunasalam. Wewe, akapata kube manzi yako hapa na akona watu wao wa familia. Kabu huyu ni aniko yangu, huyu ni babagu na mamagu, watu wote wetu wote wa familia wako hapa. Oh yes. నందెందుకు రమన్నారు ఇక్కడికి సడన్ గా అది చెప్పండి చెప్పండి పాప చైన్ కనిపించట్లేదు సాసా జమాతో అకౌలిజా బోనా ముమెనిటా బోనా నిమేయితో హాప అకాబో తుమేకుయితో హాప జు చైన్ యా ముతోతో ఇమేపోతయా సో జువేని పోలీసి తుమేకుయితో హాప ఉతుసైడియ కుతఫ్తా చైన్ యా ముతోతో యెనే నాబా ఇమేబివా గై యాని ఉకనిపిగియా సిము మిమి ముజే ముజిమా ముజే అకంపక నా దేవు ముదులి ఓగెతోరా నా బోరియారో రాషియో. Ukanipigia simu ati nikuja nitafute chaini ya mtoto. He, na mtoto wako ananiogeresha venye nataka. Huyu mtoto wenu ananiogeresha venye nataka. He, kweli polisi tunabebagwa vibaya. Sasa mimi niwachane na kazi yangu ya muhimu, nikuja nitafute chaini ya mtoto. He. Kweli raiamu tatuonyesha maneno. Raiamu tatuonyesha maneno. Sasa nyewe akaamua kutafuta chaini. Na unaona hapa mtazamaji, kuna harusi na ambobasi imeweza kuandaliwa. Ona? Kunayo harusi na ambobishi imeweza kuandaliwa area zenyewe hizi. Na kunayo harusi imeweza kuandaliwa area zenyewe hizi na jamaa wetu ameitwa ati akuje kutafuta chain. Lakini sasa commissioner mzima unamweta akuje kutafuta chain. Hata constable ukimwambia ni chain umepoteza, atakupiga kofi na akwambia uende nyumbani. Haya, enyewa mtazamaji ukienda kwa bia, hata constable wa polisi umuambia tumepoteza chain. Hata kutadika kofi na kwa bia uende kwenye uwaga zinanuliwa. Unaezaje kustaki ya tiwe naenda kupo, yani umepoteza chain. Ala, elewa ni kwa harusi na kwa hivyo basi lazima kungekuwa na mziki. Una? Kunayo harusi ni kwa game andari waras nyewezi. Na kwa hivyo bishi, lazima wangecheza mziki kida, yani kiasi. Lazima basi wangeweza kudansa. Unaona? Lazima wangeweza hapa bishi kuweza kukata viuno. Siku moja jamaa wetu akiwa amepolia kwake nyumbani. Yeah, maybe. Anko yake Lile akakuingeria. Akakuja akampata jamaa wetu basi amekaa vizuri. Kamwambia, "Hey, commissioner, kupe wewe ni mtu mkubwa hivyo." Inaonekana mpaka mkiwa na rais. Wewe ni mtu na hapa. Nikiwa nake na mshene muigio huo. Jamaa wote na shidoa. Yaani utakuja kwa gorafu uanze kuguzaguza kila kitu yenye unaona hapa. Utakuja kwa gorafu uanze kuguzaguza kila kitu yenye unaona. Kama bi unajua sasa mimi ni mtu na hapa nimekuja nataka tuongee. Akaabua. Naona hapa ni kama uko na binti. Akamwambia ndio. Akamuuliza, "Huyu binti yako akikuja na mzee wa rika yako, akwambia anataka kuolewa na huyo mzee, utasikiaje?" Danto pini baba ile kamayo. Baisa chindi. Bando tu ala perto ya. Si utasikia vibaya. Chenye kimefanya nikuja hapa ni wewe unataka kuoa binti yetu.
Lakini tukikuangalia mzee, wewe ni mtu amezeeka sana. Mpaka binti yako ni mzee kuliko mwenye naambia unataka kuoa. Wewe ni mzee hata kuliko mwenye naambia unataka kuoa. Kwa hivyo tafadhali. Ni vizuri at least uachane na binti yetu. Mwanzo wewe ni mtu mzee sana. Wewe ni mtu mzee sana. Na hatuwezi tukafurahia kusikia kwamba na kwa binti yetu anaolewa na mzee mkogwe kama wewe. Juu yenyewe wewe ni mtu na ambaye hata inaonekana ni kama unakalia miaka ya bonus. Sasa ukioa binti yetu juu utafanya akufe haraka. So tafadhali tunaomba tu kwa heshima. Wachana na binti yetu tafadhali. Hatuna ubaya na wewe commissioner, lakini tafadhali wachana na binti yetu. Enyewe commissioner akamwambia mzee, umeongea kitu ya muhimu, umeongea kitu ya maana na nitajua venye na ambavyo mambo itakuwa. Usiwe na wasiwasi mimi. Na mtazamaji, unaona binti yake jamaa wetu alikuwa hapa na akasikia venye na ambavyo babake aliweza kufokewa. Unaona? Akasikia venye na ambavyo babake aliweza kufokewa, akaabua maneno za aibu. Na manzi wetu Vali na ambaye ni binti yake jamaa wetu Commissioner Aditya Anurasaram, ndiye huaga analazimisha, yani anaambia babake atafute mtu. Kwa hivyo alikuja akaambia dadi, nimwambia pole sana dadi. Nimesikia maneno na babasi umeweza kutupiwa na huyo mzee. Pole sana dadi. Ni sababu yangu bishi ukatupiwa maneno za aibu kama hizo. Pole sana dadi. Ni sababu yangu ukaweza kuambiwa maneno za aibu kama hizo. Pole sana dadi. Dadi. Dadi pole. I am so sorry dadi. Pole sana babangu. Wewe ni mtu namba inapenda sana dadi. Hata nilikataa kuolewa ili nisikuache ukuwa peke yako. Ndio maana nilikuwa nakutafutia mtu at least nisikuache ukuwa peke yako. Kwa hivyo akamwambia juu tuko na stress, twende pahali tujibambe mimi na wewe. Unaona? Twende pahali mimi na wewe, twende tukajibambe. Lakini mtazamaji, ebu tuchomoke ads nyewe hizo. Tukuja kupata yule gaidi kwa jina Hari Chopra. Hari Chopra mwenyewe ndiye huyu shusha. Ameshafika upande wa Mumbai City. Na unasikia kitu kama miaka 27 iliyoweza kupita, aliteketezaga kikosi kizima cha polisi. Na ambao walikuwa wameenda kwa territory zake kwenda kumkamata. Sasa amerudi hapo pande wa Mumbai, akapatana na mzee fulani na babasi ni tajiri sana na ako na kituo chake cha nini? Ako ni mtu na babasi anamiliki runinga, yani TV station na radio station, na kuna studio ya zamani na ambao hauaga haitumiki. Kwa hivyo akamwambia Hari Chopra anaweza akajificha hapa. Kupe Hari Chopra aliweza kutumana huyu Aditya ama ukipenda Vinoda Malhotra aweze kuitwa. Akamuuliza Vinoda Malhotra, yani mtoto wangu akauawa ukiwa uhai? Kijanangu akauawa ukiwa uhai? Kamwambia kwa hiyo sababu nimekuletea zawadi. Zawadi diyo hii. Gefido. Kai. Hii diyo zawadi ya kabue diyo. Hii ni zawadi mzuri sana. Ukitaka kuwa unadunga. Kisha inatoa mikuki. Inakatakata huko dani. Nyama zinakatakato. Zinasiaga siagwa vizuri. Hii ni zawadi nimekuletea. Tafadhali idoka ajero wa georia. Please tafadhali. Sijasema na kuwa. Mimi nimekuambia hii kitu imetengenezewa Germany. It is a German machine. Kamwambia, wacha ni kudemonstratia ni kuonyesha venye inafanyaga kazi. Iki kudunga, inatoka na kinyama, na kinuku ya nyama. Design kama hiyo. Hii nyama yote inatoka ndani ya mwili wa mtu. Iki kudunga, inatoka na nyama, yani na nyake, kilo 15. Kwa sababu ya kuachilia mtoto wangu wa uawe. Kwa sababu ya kufanya mtoto wangu wa uawe. Ukufa. Akasukumiwa visu za tumbo. Na mtazamaji unaona basi ile daga iko mpaka na tumikuki. Ikikudunga
tule tumikuki na tuwa tunaenda tunaanza kukusiaga siaga huko dani. Hey. Wow. Vinod Malhotra akauawa. Kisha akadai anataka huyo polisi mwenye namba aliua mtoto wake. Akadai anataka huyo polisi mwenye namba aliweza kuua mtoto wake, na venye nambavyo ataua huyo polisi, atamuua design nyingine yenye itafanya polisi wengine waogope. Mtu yote mwenye namba anaitwa gaidi. Anataka kumuua huyu Aditya. Anataka kumwangamiza commissioner Aditya Aruna Masaran. Aruna Saram yani. Disaini na ambayo itafanya mwana polisi yoyote aogope. Mtu yote na bebasi anaitagwa gaidi. Haya jamaa wetu basi wakaenda movie, wakajibamba, wakatoka hapa baada ya basi movie, wakaenda dina wakiwa na binti yake. Wewe. Ala. Na jamaa wetu aka notice kuna mtu fulani anawafuata. Aka notice kuna kiboys yani kuna kimulio mulio fulani kinawafuata. Infinity Mall Malad. Sir kuda unarga? Aunu. Na kaulizo na wale polisi wengine we. Bona mlienda bila escort? Akadai unajua ni siku ya mtoto na baba yake kwenda. Akaamua si waifanye hivyo tena. Huyo ni commissioner. Kitu yote baya ikimfanyikia itakuwa ni vibaya sana, kwa hivyo itabidi basi tuweze kumwekea ulinzi. Wow. Mtazamaji jamaa wetu ameshagutuka kuna mtu fulani na ambaye anawafuata. Yeye ameshajua kuna mtu fulani na ambaye anawafuata. Kwa hivyo hata akiwa amedoza hapa ni kujifanya anajifanya. Mwanzo anakumbuka yule mtu na ambaye alikuwa anawafuata. Mpaka wakiwa kwa movie bado alikuwa anawafuata. Kuna kimolio molio fulani kilikuwa kinawafuata. Kwa hivyo akauliza binti yake. In compartment. Ah, kuna kijana wa kitu miaka 22 hivi yako nyuma yetu yako na simu. Unaona mtu yeyote kijana kijana yani kimolio molio hivi kiko na simu pahali popote. Manzi akasorora, akatizama. Akaona ni kweli hapa kuna kijamaa fulani. Kiko na simu. Ya wewe. Akabwa huyu Morio amekuwa akitufuata. Jamaa wetu akaambia binti yake huyu Morio amekuwa akitufuata. Na sasa we. Daniel Dhufu, oi, leta simu. Kachukua simu, akaona zile picha zote na ambazo wamepigwa. All right, jamaa amekuwa akiwafuata, amekuwa akiwafuata. Nini escort phone chesta? No no. Akabu siti cha escort. Next station la wonder gani unta? Akaambia huyu boys abia wenye namba wamekutuma utufuate, tunashuka hiyo stage nyingine iko next. Bo. Wacha waabiwe pahali na ambapo nilipo, tukutane na wao live and cash cash. Bas. Private stunda. Haya, akakuja kaka hapa barishika basi, wewe, kuna watu fulani basi wacheza bendi. Unaona? Kuna wacheza bendi na ambapo basi wako ardhi nyao hizi. Haya, moja akaitwa. Akabua mnajua ile muziki ya nini? Ya dile mtu wa mwega. Hey, hiyo tunaijua sana ya Samido. Haya basi, edeni mcheze hiyo muziki. Hey, we, tumelipo tucheze muziki ya Samido ate dile mtu wa mwega. Haya, sasa walianza kucheza muziki. Wewe. Hello. Aisha. Lakini punde si punde. Ina maana bishi wakati na ambapo basi wanacheza muziki star kama hiyo bishi. Kikosi cha kimagaidi nacho manze kimekuingoria chungu nzima. Sikiza, kikosi cha kimagaidi kiko hapa tena magaidi chungu nzima shasha. Wametumwa wamwangamize. Dio hawa shasha. Dio hawa magaidi cheki. Dio hawa magaidi. We. Kamu jeshi ya gathage. Akina broa fish. Akina broa fish. Kamu jeshi ya gathage. Kwanza broa fish aligogwa akakufa. Venye mtazamaji unasikia kati huyo mtu aligogwa akazirahi. Sasa huyu aligogwa akakufa. Cheki. Boroa fish kusha maneno. Na wakabua waendere na mziki. Wow. Jorogeta eri. Oi, jorogeta eri. Wow.
Ashalala. Dan yari Muatoka. Danieli Muatoka. Oh yeah. Danieli Muatoka alifanyiwa majambuza. Rgoja. Pupa ni ya nini wasee na mtakufa? Bona mnakuja na pupa na bado mtakufa? Wachani mziki kwanza ishe. Eh? Wachani mziki uishe ni aje? Bona mko na pupa na bado mtakufa? Wewe anawachezea kamziki. Anawachezea kamziki jamaa wetu. Commissioner Aditya. Aruna Salama. Commissioner Aditya Aruna Salama. Commissioner Aditya Aruna Salama. Unagongwa una bounce. Ebu tazama mtazamaji. Pepeto hapa barishika basi kuvunja vunjwa bavu. Kuvunja vunjwa bavu na kifua. Yue itua Commissioner Aditya Aruna Salama. Commissioner Aditya Aruna Salama. Unagogwa saa 9, unafika chini saa 11. Juu ya venye umegogwa. Sikiza, unagogwa saa 9, unafika chini saa 11. Juu ya venye na abavi umegogwa. Aisha. Manze unasemaga unakosia. Commissioner Aditya Aruna Salama. Commissioner Aditya Aruna Salama hataki mchezo. Kukuta sikatai mnakuta. Lakini mulifaa. Ni nani munakuta? Mwanzo sio watu wote huaga wanakuta kutuo. Unasikia? Sio watu wote huaga wanakuta kutuo hapa barisha kama si vijinga vijinga. Enewe watazamaji, mimi na wabiaga, nikijua vita kama hii munaona ikipiganwa hapa. He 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 he, hamuwezi kaa kwa amani. Mimi nijua vita kama hii, hamuwezi mukaishi kwa amani. Huyo aligogo. Akasahau amegogwa tayari, bado anatembea na jamaa yetu. Na aligogwa kitaa. Kitambo. Aligogwa kitambo akasahau kwamba na kwetia amegongwa. Anaitwa Commissioner Aditya Aruna Salama. Commissioner Aditya Aruna Salama. Wewe daddy. Ni nini wewe? Bwana nakuamilia. Lala yai. Kisha tima sasa mtazamaji wakaamua kutamboroka. Wakaamua kuchoboka. Lakini punde si punde shasha. Kijana wetu Commissioner Aditya Aruna Salama. Kijana wetu Commissioner Aditya Aruna Salama. Kukatumwa kidoli kipita na wao. Maskini wa Mungu jamaa wetu akuwa upande wa ndani. Akuwa upande wa ndani. Akapitwa na yeye. Mbaya makosha. Akapitwa na yeye vibaya manze. Wakiwa mpaka na binti yake. Sasa wanapolisi wote mtazamaji mtaani wakatoka na wazimu. Ni nani huyo na mbabasi akona gat za kuguza mdozi wetu? Watu washawaicheza na watu. Unaguzaje commissioner wa wanapolisi? Aish. Unaguzaje commissioner wa wanapolisi manze? Utaguzaje commissioner wa wanapolisi? Lakini kulingana na venye ambavyo hapa barishika basi dinga lilikuwa limegongwa. Jamaa wetu ni fasta basi kuweza kutolewa machuma. Machuma na ambazo ziliweza kumdunga dunga. Machuma na ambazo basi ziliweza kumdunga dunga. Ziweze kuchomorewa. Ala, ziweze kuchomorewa. Lakini kidogo hivi madaktari walistuka. Mwanzo, manze hajagongwa sana. Lakini ajabu ni kuwa, anavunja damu na masikio. Hakuna kitu mtazamaji kinafanyaga daktari aogope na kuhurumie. Kama kuona ukivunja damu na masikio, mwanzo anajuaga automatically ukona head injuries. Yani umeweza kuumizwa kichwa. Ukiona mtu anavuja damu na masikio mtazamaji, ujue huyo ni kuenda anaenda. Ukawaiona mtu na babasi anavuja damu na masikio, ati unasikia ati mtu venye kuna kuwaga na nose bleeding. Sasa ati huyo mtu akona ear bleeding. Ujue huyo zaza ni kuenda anaenda. Ujue huyo, huyo manzi ni kuenda anaenda. Walala ya ye. Aisha. Sasa watafanya namna gani? Watafanya namna gani manzi?
Nae manzi wetu hapa barishika basi alikuwaga na safiri na watu wa familia. Lele alikuwaga na safiri na watu wa familia. Akapigiwa simu na akafahamishwa kitendo na ambacho basi kimeweza kumfanyikia commissioner. Kitendo na ambacho basi kimeweza kumfanyikia commissioner. Alikuwa anataka kurudi lakini akakatazwa na watu wa familia. Sasa hawa madaktari na wao wakati waliweza kuchuguza mazi wetu. Woi. Dr. Manana kela. Manzi akaitwa. Akauliza babangu yuko namna gani? Akaambiwa babako atachukua kitu kama masaa 5 hivi kujisikia. Traumatic brain injury. Go 5 hours unconscious kaundaru. Yeah, atachukua kitu kama masaa 5 hivi kuweza kujisikia. Lakini akaambiwa wewe wacha kuhurumia babako, unafaa kujihurumia. Erewa manze haoni kama ni kama amegongwa, lakini makosa ni kuwa injury zake ziko ndani ya kichwa. Akaambiwa sikiza. Wakati na ambapo mliweza kugongwa, uligongwa kichwa. Ni brain okamunzola. Tishu na ambazo huaga zinazuilia damu ichanganyike na akili zikararuka. So kwa ufupi, kwa lugha ya kidaktari tunasemaga hemorrh tissues of medulla oblongata gutarukas. So sasa wakati na ambapo zile tissues of medulla oblongata gutarukas ziliweza kuraruka, wewe damu ikaanza kuvuja kidogo kidogo. Subdural hematomania. Akabua huu gojo, yani hii kitu inaitwa subdural hematomania. Kai. Hiyo sasa ni nini? Ni nini inaitwa ate subdural hematomania? Akabua sasa sikiza. Babako ni mzuri, atakaa kitu kama masaa 5. Amke. Lakini wewe utakaa kitu kama 2 hours. Ukufe. Daktari hakumficha. Mtazamaji, daktari hakumficha ati kumwambia ikaenda ikawa. Alimwambia tu kweli na akamwambia wewe utakaa kitu kama 2 hours then you die. Manze kauliza nitakufa nikufe namna gani? Bado sijaolewa. Bado sijapata hata katoto kamoja. Nikiomwesha lidha gilia. Hii sasa kujifanya ati mutacherewa, hiyo ninafanyaga makosa. Kabwa for you. Just only 2 hours. 2 hours ikiisha, wewe na wewe utakuwa ni kuisha maneno. Daktari mtazamaji hakushida akimficha akimwambia ati wewe utapona. Alimwambia tu ukweli. Alimwambia ukweli na akamfahamisha. In the next 2 hours, you will be dead, dead for good. Utakuwa umekufa. Ebu imagine mtazamaji wenda hospitalini daktari akwambie umebakisha 2 hours ukufe. Mwanzo unasikia chenye na ambacho manzi amefanya ni ako na hydromon tissues ya moto gutarukaz. Sasa ile hydromon tissues ya moto gutaruka inasababisha kitu inaitagwa medulla oblongata gutikira thakames ni ndo wa hakiri na tobosity. Sasa hiyo medulla oblongata gutikira thakames ni ndo wa medulla oblongonte. Sasa inafanya mtu akufe haraka sana. Ni kitu inakuwa very serious mtazamaji. Manze ako na only 2 hours. Masaa mawili peke yake ya kuishi. Manze ni mrembo. Manze ni mzuri. Ningepatiwa kama huyu hata singewahi raramika. Lakini makosa ni kuwa kifo kinamtaka in the next 2 hours. There is nothing wanaweza wakafanya. Manze baada ya masaa mawili akadedi. Haikuwa mchezo mtazamaji. Daktari akikwambia kitu na ni kitu na babasi ana ujuzi wake. Yaani daktari wakati alikuwa anamwambia Manze, alikuwa anajua vizuri sana venye Manze alikuwa anavuja damu na masikio. Hakuna pahali na ambapo alikuwa anaenda. She was to die. She was to die and now she is dead, gone and gone forever. Wakati baba
yake aliamuka, akasikia kwamba na koti binti yake amekufa, akatokwa na wazimu sasa. Walolo yaye, akatokwa na wazimu this time around. Kusikia kwamba na koti binti yake amekufa, akika jamaa wetu alitokwa na wazimu akachukua dinga na mwana polisi, kisha akakuja kwa territory zake Vinod Marhotra, anataka kujua Vinod Marhotra, mbona uwe mtoto wangu? Wewe nitakuua, nitatangulia na wewe kisha niue wale watu wengine wote. Na bomu umeitanishwa na wao. Akakuja kwa territory zake Vinod Marhotra. Akafika kwa territory zake Vinod Marhotra akiwa ametokwa na wazimu jamaa wetu shosha. Lakini kufika hapa akapata watu wanaomboleza kifo chake Vinod Marhotra. Haya, haya. Nono ile mwe kuidhagia. Wewe acha kujifanya umekufa wewe. Huyu mtu bwana anajifanya amekufa. Gai. Emma, mtu anajifanya amekufa na sio mimi nimemuua, ni uru. Sasa jamaa wetu alikasirika. Alikasirika baya mbovu. Mwanzo jamaa ameuawa na binti yake amekufa. Jamaa wetu alikuwa anadhania ni Vinod Marhotra ameua bintiye. Hadi wa sasa hivi yeye akona uhakika ati ni Vinod Marhotra ameua binti yake kisha akajiua. Jua kuimagine venye jamaa wetu atamfanyia. Sasa alikuja akapiga marisasi juu stara kama hiyo. Ukuwa nauliza ni nani huyo ameweza kuwa Vinod Marhotra? Kwa hini nalgo sasa? No! Akadai huenda basi ni watu na amboni maadui zake kibiashara. Apana! Mimi nataka kujua bona amekufa na sio mimi nimemuua. What call it, sir? Please! Sir, baada kachini... Chabua tafadhali, huenda ameuawa basi na watu na ambo walikuwaga na uadui na wao. Ikifika basi kibiashara. Wale wano! Wala kimeleke samando munda, samando leda! Kono patko mani! Namara sato! Yavani patko mani! Yakiko bildu na kutanto! Kani yakini kumenda! Lepesna! Jamaa wetu akadai nitaanza kuangamiza wote. Mtu yote na ambaye amekuwa mwizi kesho, mwenye na ambaye ameishi kuwa mwizi, nitawaua wote pamoja. Sitataka kujua. Na hapo ndipo na ambapo jamaa wetu alianza kuangamiza magaidi. Kumbuka kwenye mwanzo wa sinema nikikufahamisha kwamba na kuna polisi na ambaye anaua magaidi kila kukicha. Hiyo ndio sababu. Unaona? Hiyo ndio sababu. Na ambayo jamaa wetu, yani ilifanya jamaa wetu commissioner Aditya Arunasaram. Hiyo ndio sababu mtazamaji na babasi iliweza kufanya commissioner Aditya Arunasaram angamize wale magaidi. Ujiyoko kuda kocho antawariku ayinko encounter chayikunda mirchusko wale. Ikasemekana jamaa wetu wazuiriwa sija kaua watu wengine. Mwenye naisemekana atiaweze kuzuiriwa die huyu. Alienda akakamata wale magaidi wote na ambao walikuwa pamoja na Ajay Marhotra. Watu wote na ambao walikuwa nasaidiana na yule Vinod Marhotra. Akawauliza nyinyi. Wewe na wewe? Na wewe? Na wewe? Aha, wewe. Sijui chote mnaniuliza. Angalisa, yani akapiga mwenzake risasi ya mguu. Kai woi! Bona unipiga. Endelea, okay. Wewe, unyamaze. Sasa nitanyamazaje na umenipiga risasi? Wewe. Akabua ukinyamaze mambo itakuwa mzuri. Endelea. Nasikia, nataka uje sasa. Oi, tafadhali sijui ni nani. Ukisema hauji utakufa. Kidogo hivi. Wala ukisambaza lesa. Vinod Marhotra chauki mawala kekuda. Yego ni sambaza lesa. Polisi wakafika. Mkubwa. Akabua wewe Deni. Wewe. Ni magaidi wako walitumika. Akadai hapana, sio magaidi wangu na ambao waliweza kutumika. Lakini kuna gaidi moja na ambao wanakuaga na kisasi na Vinod Marhotra. Lakini wale magaidi walimwambia yake. Kama unataka kutuua tuue, lakini sio sisi tuliua yani sio sisi tulimwangamiza Vinod Marhotra. Juu hata tukimuua hakuna kitu na ambao tuge benefit nayo. Oh, hakuna kitu na unaongea vibaya huyo akauawa. Huyo akauawa. Sasa huyu naye Hari Chopra akaletwa ripoti akaambiwa. Sasa ujue ni kubaya. Mwanzo commissioner ameanza kuua magaidi. Ameanza kuua magaidi wale wengine wote. Akadai okay. Kama anaua magaidi, wacha mimi na mimi nianze kuua polisi.
Kama yeye anaua magaidi, wacha mimi na mimi niue polisi. Wadu already chachu nadu kada. Appudu wadu confess ayyadu churu. Akiua magaidi? Danto, nenu wadu chachu nthaka ananda paddanu. Ippudu yinu mani chambachu kada. Ukwa nabua, come on, uwa uyu mtu. Raju. Akabu apana. Ukitaka mtu wawachane na watu wako, uwa watu wake. Maliza watu wake. So, wale polisi wengine wote na ambao wanamsaidia huyu Commissioner Aditya Anurasaram, tutahakikisha kwa maana kwa tiba si tumeweza kuona kando. Tutahakikisha tumewaua. Tutaua watu wake. Kila kitu na babasi tuko yani ako nayo yake tuweze kuiharibu. Chochote na ambacho basi kimeandikwa kwa jina lake tuweze kukimaliza, kukichoma, kiteketezo, kiharibiwe. Abaki yeye kuwa maskini. Akisalia kuwa maskini, ataheshimu kikosi na genge la kimagaidi. Ni bari dakkaro na police team cover chest. Akabua, unajua hawa polisi wake ndio huaga wana yani wana cover. Akifanya makosa kidogo hivi, wana cover. Akadai bas hawa polisi ndio na ambao tutawaua. Tutamharibu. Tumalize kisiasa, kisha hatimaye tuangamize polisi wote na ambao huaga mabaya yenye yeye anafanya. Binti ya jamaa 12 rojulga DNA duty lo unnaru. Jamaa wetu anataka kujua ni nani aliua binti yake. Ni tote. Hicho mtazamaji ndicho kitu na ambacho anataka kujua. Na kujua ni nani aliweza kuangamiza binti yake, anahitaji kwanza kujua ni nani nambe aliangamiza Vinod Malhotra. Mwanzo mwenye aliua Vinod Malhotra ndiye nambe alihusika kwa kifo cha mtoto wake. Jamaa wetu. Wow. Na kaona polisi wake ni kama wanafanya kazi sana. Mwanzo wengine wao mpaka wako na watoto lakini wanashughulika kwanza na kazi. Wengine wao basi wanashughulika kwanza na kazi. So, kwa hivyo jamaa wetu akawaita. Akawafahamisha basi nimekuwa nikiwaletea noma mingi sana. Na bado sijajua ni nini kihali, yani kilisababisha kifo cha binti yangu. Yani sijajua ni nani na ambaye basi aliweza kuangamiza binti yangu. Mwanzo binti yangu ni kuwa. Akaabua pumzika. Akadai hakuna hoja ya kupumzika. Mwanzo hata nikipumzika pali naenda kupumzika, hakuna mtu basi wa kunipea company. Una ni photo address. Phone waindi. Ni phone undu kada. Photo address. Kidogo hivi. Sasa mtazamaji, magaidi na wao walikuja wakaanza kuangamiza polisi. Sikiza. Magaidi na wao walikuja kisha timebasi wakaanza kuangamiza polisi. Cheki. Wakaanza kuua polisi na even cash cash. Na jamaa wetu akawaanza. Yani mnakuja pahali na ambapo kuna polisi zaidi ya 5 na kisha mnaanza kupiga marisasi. Ikae mwadho ukiria tayari dwaya. Kwani mliharibika namna gani nyinyi mikora? Time na kisha piga hawa marisasi. Kunyeshia hawa marisasi kuwa maliza. Kunyeshia hawa marisasi kuwa maliza. Jamaa wetu Commissioner Aditya Aruna Salama. Commissioner Aditya Aruna Salama. We! Commissioner Aditya Aruna Salama. We! Walala yaye. Commissioner Aditya Aruna Salama. Kisha akakuja akaona polisi wake venye na ambavyo basi wameweza kufanyiwa. Wengi ni ambao basi wako na ma injuries. Uko na mbia mkubwa, hii ni kugwaruzwa tu. Kali sir. Hii ni kugwaruzwa, at least tumeweza kuua magaidi wao. Yes sir, mimi sari chaptara. Lakini jamaa wetu kutazama polisi wake akaona ai. Indo mundi commission encounter chesadu ka? All contact. Na unaona watu wameanza kuogea. Watu wameanza kuogea kwa media wakisema okay, huyu commissioner anahitaji kupeleka kwa madhare. Wewe dalala to parisuna. Tesla yoro na chama chondi. Wao mentally yanene. Jamaa wetu akaona ni kama sasa watu wameanza kuaibisha kikosi cha polisi. Ni kama watu wameanza kutupa maneno mabaya mabaya basi kwa idara ya wanapolisi. Akacheki akaona timu yake imefurahia, lakini sio wote. Unaona? Sio wote na babasi wameweza kufurahia. Kuna wao na babasi wameumia sana.
Jamaa wetu akafikiria. Akafikiria tena. Sir, Human Rights Commission reports from Bessa. Jaligina shootout karananga mimi suspend and transfer chesa sir. Akaabua sasa ujue ni kubaya. Mwanzo watu wa Human Rights wameanza kutufuata. Wamesema umeua watu sana. Sasa we. Kumbuka jamaa wetu wakati aliweza kugongwa na dinga wakiwa na binti yake, hakumaliza medication. Aruna chala. Hakumaliza. Alirudigi kazini hata kabla hajamaliza medication. Ndio maana anaenda tena hapa bishi anaishiwa na nguvu. Sasa jamaa wetu wakafahamishwa unajua ni aje? Umepewa transfer. Unapatiwa transfer. Kakuja kapata kausha ameboeka. We, kausha, mbona umeboeka? Mimi hata sio kuboeka, nimeboeka. Mimi sio kuboeka, nimeboeka. Ndio kanila mungu kuda, baada message pambini. Nito wela kolona nduku sa. Nimefurahia mwanzo kabla binti yako akufe. Aliweza kuweka pesa kwa akaunti yangu. Yaani kausha wewe unafikiria mambo ya pesa tu. Eh? Wewe unafikiria mambo ya pesa eh? Haya ni vizuri manake basi ni za muhimu. Unaona? Ni vizuri kisa na maana basi pesa ni za muhimu. Ala. Jamaa wetu akaingia kwa maskani lake. Elewa sasa ni kuhama na hama, anajipanga hame mwanzo ameshapatiwa transfer. Mwanzo kikosi cha wana Human Rights kimeanza basi kumchunguza. Kinasema huyu mtu anaua sana. Hii nayo imekuwa too much. Unaona? Hii imekuwa too much. Jamaa wetu kitizama binti yake anaona neva. Mwenye alimuua hana kismata. Ndipo jamaa wetu aliweza kuonaga simu yake. Walele ya ye. Akaona simu yake iko ara zenyewe hizi. Ala. Erewa ilikuwa imebaki na binti yake. Anakuwaga ameweka basi binti yake basi kwa nini? Anakuwaga ameweka binti yake. Akapata message kutoka kwa binti yake. Dada, uko namwambia dadi. Najua ukipata hii video nitakuwa nimeenda pahali na ambapo sitawaionekana tena. Nitakuwa nimeenda bali bali tena zaidi. Lakini nataka ujue dadi. Kabla utoke kwenda kupatana na yule mzee basi kwa jina Riri. Vinod Marahotra alipiga simu akadai maisha yake iko taabani. Na vile vile maisha yako iko taabani. Kwa hivyo jamaa wetu akajua Vinod Marahotra sio yeye alijaribu kuwaua. Unaona? Sio yeye alijaribu kuwaua. Mwenye aliua Vinod Marahotra ndiye na ambaye alijaribu kuwaua akina jamaa wetu na akaua binti yake. Kwa hivyo manze kama wambia, mwenye liuwa Vinod Marahotra, huyo diye na ambaye ameniua. Elewa manze likuwa mebewa na daktari, akona tuwa waza ya kuishi. Kwa hivyo akajirekod na akabia babake kile kitu na ambacho likuwa naitaji kumuambia. Kani mira lango kutani, miru hati ya pavrishuto undali, munu patikana. Binti yake kama wambia dadi, tafadhali. Manukushama pona ututana ni machukokande. Wenye na ambao ameniua. Huenda mimi sio wa kwanza kuuawa na wao. Na huenda ikawa mimi sio wa mwisho kuuawa na wao. Kwa hivyo, ingekuwa ni vizuri dadi kama unaweza ukastop hao watu, waache kuangamiza watu kama kuku. Dadi na umuona kichwa sana. Kichwa changu basi kina maumivu makali sana dadi. Lakini nataka ujue dadi, hata kama na umuona kichwa, hata kama kichwa changu kinauma zaidi, nataka ujue nakupenda. Oh yeah. Chama watu akiona hivyo naona never. Akakumbuka transfer yake inafaa kuchukua effect in the next 2 hours. Akajua basi hizo 2 hours atakuwa amemuua nani? Atakuwa ameua mwenye namba basi aliweza kuangamiza binti yake basha. Kwa hivyo akavalia kiraoni na kisha timu hapa barasha kabisa akachomoka. Wewe!
Asante sana kaosha. Akampigia Benja disaini kama yeo kwa kimuabia. Sasa ni wakati wako wa kufanya manino. Sorry sir, I heard today is your last day sir. Kabua ni kama hii diyo ilikuwa siku yako. Wewe fuga zip, namna gani mwe? Fuga hiyo kitu yako, takuliwa na mwewe. Fugia mali isije kakuliwa na mwewe mwe. Ala, akakuja kapata mdozi. Sir, rote kalpekaro. Kabua we. Kukuru sir. Najua ufai kutumia uniform. Najua hiyo mshana yote unaniabia, nuku. Akaulizwa, hey. Yes, lady, ni suspend and transfer order uchile. Hauna ripoti kutoka kwa daktari kuonyesha na kwamba na kwa tiyo ya feza kalefit. Resign or retire? Or... Sasa itakuwa vizuri. Either resign ama retire. Kabla ufutwe na aibu. Pili partner news. Akadai sikiza. Pili flash news. Kotlo na mental stability ni physical stability ni naru urozulo process kuda ni permission ichero. Bado niko na siku wakatha wakatha, yani katha wakatha, za kuweza kujiprove. Yani kuprove kwa kwamba na kweti. I am physical fit. I'm physically fit. Kwa hivyo, kwa hizo siku jiroga, physical fitness. Lakini kabua sasa umekuja na kutoda. Kutoda haisaidi. Hii ni kitu na kabua wewe wacha kusema ati kutoda haisaidi. Eh? Na wacha kuogea mambo ya miaka yangu. Niko na siku kadha wa kadha ama masaa kadha wa kadha ya kuweza basi ku proof kwa maana kwa ti I'm physically fit. So ja. Mimi ni kuletea ripoti kutoka kwa daktari kwamba na kweti I am physically fit. Lakini kabla niweza kukuletea barua kuna watu wengi sana watakuwa wamekufa. Kuna wao watu na babasi watakuwa wamekufa. Kwa hivyo jamaa wetu akaanza kukuandalia mazoezi. Si wanataka kusema si wanataka kujua kama I am physically fit. Wacha nifanye mazoezi. Ana. Wewe, akaanza kukuandalia mazoezi jamaa wetu. Akaanza kukuandalia mazoezi kijana wetu kipenda zaidi hapa barashika basi jamaa wetu Commissioner Aditya Aruna Sarama. Commissioner Aditya Aruna Sarama. Unazaona tihana maso za kutosha, lakini maso zake zinakuwaga dani ya mifupa. Wee, huyu mtazamaji ni... Ati juujuzi muliona nikiwa nimebebanisha anini... Basi ya turaga na vits. Kwanza vits nikuwa nimebeba kama nini, kama briefcase. Alafu sasa basi ya turaga nikaiwekelea kwa yani kwa bega. Mukasema ati nakuwaga na guvu. Mimi hakuna guvu niko nayo. Haka kamutu unaona hapa mtazamaji. Hey, huyu mtu wako na guvu fafarai. Akakumbuka venye binti yake alisemaga. Mwenye aliua vinoda, die aliua bintie. Sasa swali ni je, ni nani huyu mwenye nambe aliua vinoda marohotra? Juu, mimi diena abe nafaa kuwa suspect na ba. Vinod Marohotra yani angetengeneza shuk. Sikiza, Vinod Marohotra angeweza kutengeneza shujes na jamaa wetu. Shujes mtazamaji ni Kisirani na Kimasai. Shujes ni kusema Kisirani na Kimasai shujes. Ala, angeweza kutengeneza ugomvi. Na jamaa wetu. Na jamaa wetu amuue Vinoda Marohotra. Ikiwa kama self defense. Sasa sio jamaa wetu alimuua Vinod Marohotra. Ni nani? Wakaanza kuchunguza. Wakaanza kuchunguza yule kijana. Unaona? Wakaanza kuchunguza story zake aje Marohotra. Wakachunguza, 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 wakachunguza. Wakachunguza Vinod Marohotra sonta kuna. Wakajua aje Marohotra hakuwaga a biological son wake Vinod Marohotra. Kisha wakachuguza kwa maana kwete hapa barashika basi wakapata ati ajema yani Vinod Marohotra wakati moja alikuwa amekamatwa na akawekwa gerezani. Kuna wakati na ambapo alikuwa ameshikwa na akawekwa gerezani. Yule Vinod Marohotra, elewa sasa mtazamaji, Vinod Marohotra ameuawa. Na jamaa wetu wanajua mwenye namba ameangamiza Vinod Marohotra. Die namba ameua binti yake. Mwenye ameangamiza Vinod Marohotra di ameua bintiye. Na kwa hivyo wakaanza kuchunguza watoto wote na ambao waliweza kuzaliwa 1990
July 11th. Kuchunguzwe. Wadu mana criminal listo unnadani chudandi. Pillalandari parents paper listo. Logada 30 ella kartham manam pattukunna. Walikuwa ni watoto wa akina nani? Na ni kwa nini walizaliwa hiyo siku? Bana cheza na polisi mtazamaji wakati amekasirika. Atuwajulikana ni kwa nini walizaliwa hiyo siku na bona. Nani nani na ambao basi waliweza kuwazaa. Basha. Yes, sir. Ada. Ipo walikuja wakaona kuna data na babasi imeweza kumatch. Unaona? Kunayo data na ambao ina match. Na yake yule kijana kwa jina Ajay Malhotra. Erewa mtazamaji wamechunguza. Sikiza. Wamechunguza wale watoto na babasi waliweza kuzaliwa mwaka 1990 11th. Wakachunguza data yao. Ama ukipenda zaidi hapa barishika basi wakachunguza DNA yao. Wakachunguza wakapata huyu kijana ni mtoto wake nani? Ni mtoto wake Hari Chopra. Na Hari Chopra amekuwa kitafutwa na serikali za nchi tofauti tofauti mpaka China. Imagine mtazamaji venye China wako busy wakipigana na corona lakini bado wanamtafuta huyu gaidi kwa jina Hari Chopra. Wakadai watatuma vikosi zao zikuje kumkamata huyu Hari Chopra. Mpaka serikali kuchomoka yani polisi kuchomoka upande wa Dubai wakadai wataweza kutuma watu wao wakuje wamkamate Hari Chopra. Jamaa wetu akawafahamisha msiwe na wasiwasi. Hari Chopra mimi ndiye na ambaye nitamkamata. Mzima mzima. Nyinyi msije mkawa na wasiwasi. Nitamkamata Hari Chopra. Mwanzo anawindwa kwa tuhuma za kuweza kuingiza madawa za kulevya kwa nchi tofauti tofauti. Dubai inamtafuta basi kwa tuhuma za kuweza kuingiza madawa za kulevya. China inamtafuta basi kwa kesi tofauti tofauti. Sir, jamaa wetu akadai sikiza. Hatutaweza kuitisha usaidizi kutoka nje. Tukiitisha usaidizi kutoka nje, raia na wao wataanza kusema ati serikali ya India haina polisi wenye na ambao wanaweza wakakamata mtu unless atuweze kuletea usaidizi kutoka nje. So, lazima tuonyeshe raia pia sisi ni polisi. Lazima tuonyeshe pia sisi ni polisi. Kwa hivyo huyu mtu lazima tumkamate. Whether aingie wapi, ama ajifiche wapi, ama afichwe na nani, lazima tumkamate na tumuweke ndani. Lazima akamatwe na awekwe ndani. Basha. Ikiwe yeye hana wasiwasi. Yine kumafaga. Mimi sitakagi mchezo mimi. Mtu wa kucheza na mimi ni mtu na ambaye hajipendi. Mtu wa kucheza na mimi ni mtu na ambaye hajipendi. Mumbai police pranal ki bhai pratarani maldi ruju chestam. Sasa polisi wakaanza kuuawa ili wamuogope. Na akasema mtu yote na ambaye ataua polisi mwenye akona ranka ya OCS akona mshahara nono. Mwenye ataua mtu na polisi ni mwenye na ambaye akona ranki ya OCPD akona mshahara dabu. Mwenye sasa ataua commissioner atapatua pesa yote. Sasa mtazamaji polisi wote, maosi yes, wakaanza kuuawa. Maosi yes, maconstable, wakaanza kuuawa. Oye yae, wanauawa. Mwanzo gaidi ameweza kuweka hapa barishika basi, pesa. Na akadai mtu yote mwenye na ambaye ataua polisi, mshahara iko. Mtu yote na ambaye atamanage kuua polisi, mshahara iko. Sasa mtazamaji na kuambia mtaani, polisi ilikuwaga ni kuangushwa. Mpaka maOCPD wanauawa. Unachukua badge, unaenda naye kwa gaidi, anakupatia mshahara. Pesa zikatolewa nani? Pesa zikatolewa mingi. Anataka polisi wamuogope. Hataki atio nini? Anataka polisi wamuogope. Wow. Sasa mtazamaji na kuambia kwa hospitalini ikawa wagonjwa wengi na ambao wanaletwa hapa ni polisi.
Polisi ndio wale wagonjwa wengi na ambao wanaletwa na wengine wao basi wanaletwa wakiwa maiti. We! Wengine wao mtazamaji wanaletwa wakiwa maiti. Wo yeye. Ala! Wengine wao wanaletwa wakiwa already tayari wameshaidedi. Oh yeah. Cheki wale polisi wote na ambao basi waliweza kuuawa. Tazama mtazamaji uone polisi wote na ambao basi waliweza kumalizwa. Hawa wote watu na ambao walikuaga na familia zao. Watu walikuaga na watu wao. Ni watu walikuaga wanasaidia watu tofauti tofauti. Watu walikuaga wana protect maisha ya raia. Na sasa wameuawa. Oye mkubwa, kuna mtu amekupigia simu. Sorry sir. Kata ule. Nene pakalo. Sir, wadu Mumbai ilone mandari. Nako koros time. Ako Mumbai. Isi polisi lutu. Tafuteni pali popote amejificha. Yes. Nema ni matkuta. Lazima nitamukamata. Nema ni matkuta. Nitamukamata. Bote mechana. Na nikimukamata, mimi ni mukamata na hii mikono yangu inakuraga ugali hii. Hii mikono hii. Nitamuua hivi. Damu itachomoka. Ripoti kagonga vichwa vya habari. Polisi wanaua. Polisi wanamalizwa kumalizwa. Polisi wanauawa. Mwenye na ambaye anawaua ni Hari Chopra. Na die tu na ambaye aliuaga polisi wengi sana miaka 27 iliyoweza kupita. Ni yeye huyo huyo mwenye aliweza kuangamiza polisi wengi miaka 27 iliyoweza ku, yani kupita. Jamaa wetu akasema hapana. Lazima nimtafute. Si polisi nilipinchi. Lazima nitafute huyu mtu mpaka president ameanza kuuliza bona polisi wake wanauawa. Jamaa wetu akasema never. Uwezi ukaua polisi wangu, uue binti yangu. Kisha utarajie ati utatoroka. Never. Never. Hicho ni kitu na ambacho nimekataa. Hicho ni kitu na ambacho nimekataa. Abade nikataa. Akajua bas. Ili kukamata huyu mtu tunahitaji wezi. Soso alikuja akatafuta wale wezi wote na ambao hapa badashika basi wanakuaga walikuwa na connection na yani wezi wote na ambao walikuwa na connection na magaidi wake. Hari Chopra. Akawaambia sikizeni. Nyinyi wote mko hapa gerezani kwa makosa kidogo na ambao mlifanya. Wengine wenu mtu mmoja na ambaye atanisaidia kukamata huyu gaidi. Akawaambia mnaona hii ni fence ilikata iliweza kuharibiwa kwa boda. Mwanzo kuna gaidi mwenye alikuja hapa. Ide tire mark. Tire wadalpo 10.4. Munaona hizo tire? Mundu tire ki veraki tire ki macha gap 3110. Ni tire za gari mzito mzito. Gari nambo inaweza ikabeba watu 7 hivi. So, mukijua baadhi ya hao watu nambo walikuwa ndani ya hilo dinga. Mtu mmoja tumjue kamoja tukalikuwa ndani ya hiyo dinga. Huenda nikakuachilia huru ama nipunguze kifungo chako. Kwa hivyo nataka mupige simu. Muulizie ni akina nani waliweza kumchukua gai, yani waliweza kumchukua yule gaidi kwa jina Hari Chopra pale kwa boda. Hao wenye walimchukua kwa boda huenda mnajuana. So nataka mpige simu. Ah eh, wabe wote wakapatiwa simu. Unaona hao wote wamekamatwa hapa mtazamaji ni wezi. Ni watu na ambao walikamatwa na makosa ya kuiba vitu za wenyewe, kupiga watu geta na vitu kama hizo. Kwa hivyo wanajuana na majamba zimtaani. Unaona? Wanajuana na majamba zimtaani. We mkubwa, unajua umepatia magaidi wote simu watupigie ama wapigie watu wetu. Wawaulize kwenye huko. Yae, kama udushwa mugiatia. Kwani huyo mtu ni mujaja aje? Huh? Huh? Abana. Akabu usijari. Hata akijua kwenye nambako tuko, hawezi akatufikia. Hawezi akatufikia mwanzo kuna ulinzi wa kutosha. Sasa magaidi wakaendelea kupiga simu. Wakapiga simu. Ndipo wakapata namba moja ya iliweza kutumika siku na boga gaidi aliingia India.
After kitu kama siku 13 hivi, ikatumika kwa kupiga simu. Hold up, sir. Kwa kituo kimoja. Kwa media house moja, na ambao huaga haitumiki kwa sasa hivi. Oh. Ah. One second, sir. Akauliza ni nani anamiliki hicho kituo. Akadai huyu Mudhemba siko jina Pramod Gupta. Okay, Pramod Gupta. Ameshawahi kuwa na kesi yoyote ya ugaidi ama ameshawahi shikwa na polisi? What is it that a police case is right now thoroughly questioned? Akachunguza, wakachunguza yani. You bring it, sir. Now be there. Akadai huyu jamaa sir, Barney is for jail low, but hello not, sir. Ni kama wakati moja alikuwaga gerezani. Kaulizwa hebu tuchunguzeni tuone ni nani alikuwaga assignment wake. Wakachunguza. Wakachunguza. Wakapata kuna jamaa fulani na ambaye alikuwaga yani walikuwaga watatu kwa cell. Unaona? Walikuwa watatu. Kobe ni vinoda na sasa yule mudhae mwenye namba anamiliki nini? Ile media house. Kwa hivyo sasa jamaa wetu akajiwa pahali na hapo gaidi amejificha. Basa. Akaita polisi wote. Jamaa wetu akaita polisi wote. Promise 1947. Akada dadapo vima. Lakini akaonywa. Akaabua makosa ni kuwa sisi tuko polisi kama 100 hivi na kule kuna maelfu na uwedo wamejificha 19th floor. Kama wamejificha 19th floor, ina maana huku first from na hawa majirani hawatakuwa friendly. Lakini wakati polisi wale wengine walisikia kwamba na kotigaidi amepatikana, walikuja wote kuchomoka uti. Wakati walisikia ati mwenye namba anaua polisi wenzao amepatikana pahali na ambapo alipo, amejulikana pahali amejificha, basi walikuja wote shosha. Na mimi nakwambia sasa, mtazamaji upande wa Mumbai City, upande wa Mumbai zaidi kwa kile kituo cha utangazaji, kwa ile media house, wana polisi maelfu na maelfu wakamwagika hapa. Basha. Wana polisi maelfu wakamwagika arzenye waizi. Kisha sasa ni kuja kupepeta na kumalizia. Hakuna kubakisha, hakuna kubebereza. Ni kupepeta kunyeshia marisasi na kisha timabasi kumaliza. Mumetuzoea, munaangamiza wana polisi wetu. Ukijaribu kuwakamata, munaua polisi wetu. There is no way. This time round maze tutakuja kucheka na nyinyi. Polisi kuzubaishwa, lakini bado wako fiti. Polisi wako fiti. Kama ni wao napatianaga tia gas. Utawazubaishaje basi na tia gasa? Utawazubaisha kivipi na tia gasa? Kumaliza magaidi wote. Kumaliza magaidi wote na ambabasi watapata hapa. Kidogo hivi. Jamaa wetu wakaona kwa CCTV gaidi ameshachomoka. Wao wanamtafuta hapa lakini gaidi ameshachomoka. Wakapata basi mwenye kile kituo. We. Ako wapi Hali Chopra? Sasa mimi nitajuaje pahali mtu mzima alipo? Jamaa wetu akacheki, akaona pahali na hapo gaidi aliweza kupita dia huyo. Gaidi alichomoka kitabu na akaishia. Gaidi alichomokaga kitambo na akaishia. Ayayayayaya, kaini uruwe. Ayaya, ni vibaya sana ati sisi tumekuja hapa na ya metoroka. Kumbe gaidi alirudi pahali alikuwaga anaishi miaka 27 iliyopita. Na hapa dipo na ambapo aliteketezaga zaidi ya polisi. Cheki, zaidi ya polisi 10 na kitu akawateketezia. Nona? Ni miaka 27 mtazamaji imeweza kupita. Kwa hivyo watu wa familia za wale wana polisi huaga wanakuja na kisha time hapa barishika basi wanatoa nini? Huaga wanakuja na kisha hatimaye basi wanatoa heshima zao kwa watu wao na babasi waliweza kuteketea. Na jamaa akakuja akaona venye watu wamejaa hapa. Akakuja akaona venye na ambavyo basi arzinyo hizi kumejaa watu wakiomboleza vifo za marehemu wapendwa wao. Kwa hivyo akachukua simu akaamua kupigia jamaa yetu. Commissioner. Commissioner Aditya Arunasarama. Black Day, March 12th.
Akabua kubuka March 12. Ati chota ninaleta stanta. Venye niliuaga watu wengi. Sasa watu wa hao watu na ambao niliua wanakujaga hapa kwa kubuka. Na nimekuta hapa kuna watu wewe, kuna watu wengi na ambao basi wako ardhi nyo hizi. Kwa hivyo sasa iwapo hautakuja na bado nitawaua ukikuja na mtu mwingine. Ujue nitawaua. Kabua tafadhali usiumize mtu yote. Tosheka na wenye namba ulimaliza. Tafadhali usije ukaumiza mtu yote. Akabua nimekutumia picha. Kabua hii ni picha ya watu namba wako hapa. Akina mama na watoto wamekuja hapa kukumbuka wapendwa wao. Kwa hivyo Kabua, nataka ukuje na ukuje ukuwa peke yako. Nikiona kagari kengine kapolisika na kufuata kuja na ukuje speedy speedy. Kuja na ukuje speedy speedy. Otherwise ni ripoti utokota. Sasa jamaa wetu alikuingilia bio bio cheki. Kijana wetu alikuingilia kitu na ruwa na ruwa. Commissioner Aditya Aruna Sarama. Commissioner Aditya Aruna Sarama alikuingilia bio bio cheki. Wa Commissioner Aditya Aruna Sarama. Manze nakwambia alikuingilia bio bio cheki manino. Wa ala akakuja akapata gaidi basi ameweza kupolia arasnya hizi. Akapata gaidi ya kwa arzi nyo hizi na simu za wale watu wengine wote amezichukua na akaziweka hapa. Akabua chiria hawa na yawa ende. Usiwaumize. Ni mimi unataka? Buduki diyo hiyo nimeweka kando. Zote zenye nakuwa nimejiwekea nimeweka kando. Wachiria hawa watu waende. Ni mutru kutru cha. Kabu nakumbuka venye binti yako alikufa? Huh? Nilituma magaidi wangu ulifaa kukufa pamoja na yeye. Chachiputu nani? Tilisi. Veda nato chachini. Alikufa. Veda nato. Mutru cha. Akabua pia wewe. Nataka ukufe kifo cha aina hiyo. Wakabu. Nataka ukufe. Mimi sina hoja atitupigane na buduki, abana. Kuja mkono kwa mkono. Basha. Daba. Ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salaba. Mimi ye. Unaweka buduki chini atitupigane. Ha, ni uko menya shaitani tikihewe. Ha? Utajua shaitani siyo kipi. Hata hivyo munasemaga ati shaitani ni kipi. Ha? Leo hii, utajua shaitani siyo kipi. Waa. Jama anagongwa anagogeka. Ololo yai. Anagongwa smart. Kwanza jama watu nakubuka venye binti yake aliweza kumfahamishaga. Akamfahamisha venye namba vya bishi na hisi uchungu. Akamfahamisha venye namba vya kika ameweza kuumia. Na huyu dena babasi aliweza kusababisha. Akianani jama wetu anatokwa na wazimu. Wa. Ala. Jama wetu anatokwa na wazimu seriously. Wa. Cheki kwanza venye nakuja sasa na mahasira. Wee! Kwani ni nani huyu nimechokoza? Mimi nakudharau ati uko na kamwili kadogo ati nitakutandika. Kumbe wewe ni moto. Jomo wetu anamwambia dio. Mimi? Ha? Mimi ni mafuta ya transformer. Mimi ni mafuta ya transformer. Unaona? Unaniona nikiwa na kamwili kadogo unadhani ati mimi ni kamutu hivi hivi eh? Vavara umefikiria vibaya. Kufikiria ati mimi ni kamutu hivi hivi umefikiria vibaya brother. Why? Sasa mtazamaji na kuambia walichukua na kawo. Walionana kawo. Ai, vazi unasemaga unakosea. Waligongana kavita hapa. Ai, kwanza cheki mudhae venye na ambavyo basi anasimama. Ni mudhae amezeeka skatai. Lakini manze na kuambia ni waya. Waya. Waya ya umeme. Huyu mudhae ni waya. Waya.
Aisha, waya ya umeme. Jina lake kamili ni Rajini, jina la sinema ni Commissioner Aditya Anura Sarama. Anakugonga kama football. We! Unagongwa teke kama football. Hey, we, no, jure niye. Mimi naweza nikatoroka sasa, wewe. Huyu mudhea ameharibika bana. Ika brada. Wacha kusema hey hapa kama kuguni. Miaka 27 iliyoweza kupita, ukateketeza polisi wangu wakiwa uhai. Sasa tena umerudi, umeua polisi kadha wa kadha. Unanipiga risa. Huh? Avaya. Mimi unanipiga risasi. Wewe, uko hapo na niko hapa na hichi ni kisu na wewe ndio wewe piwa kisu. Goi. Kwani ulizomea kupima? Goi. Nani kwani ulizomea kupima? Nilikuwa nimeambia polisi wangu lazima nitakuduga dunga na visu. Uliua mtoto wangu kwa sababu niliuaga mtoto wako. Dungwa visu mingi mingi. Kudungwa visu mingi mingi. Wah. Aliduga dungwa visu za madharau. Kudungwa visu za madharau nani? Wee! Jamali sikumi wa visu. Kuono wakando. Wakati polisi wanafika, wakapata kazi imesha malizika, na gaidi ameuawa. Walipata kazi imesha kamilika mtazamaji na gaidi ameuawa. Hapa kuna kukona gefene. Kikuwa kimekuja kuselebrate babake. Lakini kipindi kaona wewe. Umeua mwanyari uwa babangu wewe. Vavara yewe. Kipindi kilikuja kikamwambia thank you sir. Na kikampigia saruti. Kikamtazama jamaa wetu. Jamaa wetu. Thank you munene. Yes sir. Asante sana. Ina maana raia wanaheshimu serikali sasa. Wanaheshimu idara ya polisi. Mwanzo jamaa wetu wameweza kuonyesha raia kwamba na kweti nobody can boga police. Nobody can tunya foridhi. Nobody can hora foridhi. We are unbeaten. We are unbogable. We are unbeatable. We are dangerous. We are very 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 mothonocated with the 50. Asante sana. Ikawa mtazamaji hapa barashika basi ndivyo hivyo. Jamaa wetu akamuona kando gaidi akafanya revenge na raia wakaheshimu polisi na wakaweza kuwaamini. Kiwa na maana basi naro picha yetu darbu.